Kamu unawajua watu wangapi? Mimi ndo nimekuja kazi. Nimekuja kazi leo. Mimi ndo nikitoka shida. International lakini Haya, asante sana basi. Naona pale wanapeana, wanasalimiana pale kuhakikisha kuwa hii ni mechi ya ndugu, sio mechi ya kuleta uadui wowote, kwa sababu katika mchezo wa soka watu mnakuwa tu maadui kwa muda tu kwa dakika 90, lakini mechi ikitamatika basi watu wanasalimiana. Basi niweze kukusomea lineup haraka haraka ya timu ya Kiong'ongi. Pale michumani yuko Bonvenja Gesara, pale nyuma yuko Boniface Ocharo, Peter Mogaka, Henry Omwiri na Ignatius Nyaicho. Katikati mwa uwanja yuko Brian Kinara, yuko Basil Ombeo, yuko Kevin Moranga, Jason Mairura, Christopher Moranga na Brian Nyandika. Hiyo ni lineup ya timu ya Kiong'ongi. Upande wa timu ya Nyamagwa, pale michumani yuko Brian Nyangenya, Mokosi Elias, Andrew Ondari, Nyagesiba Joseph, Mokosi Kelvin, Evra David, Kambasi Kelvin, Sioki Justus, Asiago Camilias, Cosmas Oeri na CK Dan. Nikitumai ndio first 11 ya timu zote mbili. Basi tukipata majina ya coaches wote tutakuwa tunakujuza, na vile vile majina ya center referee tutakuwa tunakujuza moja kwa moja. Langu jina ni Tekasi Mohamed. Kumbuka mdhamini wa mechi hizi ni bwana Robert Nyarusa, ambaye amesema vijana wakuze talanta mashinani. Wanasema kwa lugha ya Kimombo, giving back to the society, na hiki basi ndicho anakifanya kupitia vijana ambao waliona talanta, hususan kupitia mchezo huu wa kandanda. Kumbuka vile vile tuko pale live mbashara zaidi kupitia mtandao ule wa Abagusi Global Network. Tuko live, yani the live stream inaendelea moja kwa moja. Asante sana. Basi tupo tayari kukuletea matangazo moja kwa moja. Basi nitakuwa nampokeza kipaza sauti mwalimu zaidi ya mwalimu, kwa sababu yeye ndio mkubwa wangu. Atakuwa anaanza matangazo, kisha mtoto atakuja baadaye. Asante sana. Karibu. Bismillah. Asante sana kwa kukubali kwamba we ni mtoto, nimekulea, nimekuosha, na leo basi nimekuleta hule na wafalme. Asante sana. Mechi Nyamawa FC wanakabana kona vijana wa Kiong'ongi FC almaarufu Tigers. Kumbuka timu zote mbili walibanduliwa katika awamu ya finali. Nyamawa kibanduliwa na vijana wa Nyaguku, hivyo vijana wa Kiong'ongi walibanduliwa na vijana wa CS Linyachuba mabao 5-4. Leo hii basi wapo hapa kudhihirisha kwamba kuvunjika kwa mwiko basi si mwisho wa upishi, angalau wanataka kupata kakitu. Kwa hivyo watakuwa wanatafuta nambari ya 4 na nambari ya 3 mtawalia. Naona center referee wapo tisti uwanjani kusudi tu kuona hali iko vipi. Namuona Ocharo, namuona mwingine yule ambao nitakuwa na kuarifu baadaye. Timu hizi zote basi kutafuta nafasi ya 3 na 4 mtawalia. Matangazo kwa hisani ya Robert Nyarusa ambaye ndio mfadhili mkuu wa kombe hili. Katikati pale naona vijana wa Kiong'ongi Tigers wapo tiste. Center referee mwanamke huyu center referee namuona pale katikati Lilian Misati yupo tiste, anawakawa wachezaji, anawahesabu kuthibitisha kwamba nambari ipo sawa. Naangalia upande wa chini vivyo hivyo kukawa vijana wa Kiong'ongi.
anahesabu taratibu pale 1 2 hadi 11. Amethibitisha. Naam. Na wakati huo mechi inaanza katikati mwanja, vijana wa Kiong'ongi wanapiga juu kwa juu. Wanaongoza vijana wa Kiong'ongi katikati, lakini wanachukua Andrew Nyamawa FC. Mtulie kwake jezi nambari 10. Wanajaribu kutafuta jezi nambari 3 vijana wa Bayern katikati mwanja, wanaongoza vijana wa Nyamawa kwake jezi nambari ya 2. Paraza kichwa kwake Joseph Nyagesiba, lakini wanakataa. Bado nikataa ni vijana hawa wa Tigers Kiong'ongi. Na Justus Mairura Justus anaona afanye vipi, jaribu kumtulia kijana huyu, lakini wanakataa vijana wa Nyamawa. Piga taratibu, wanaongoza vijana wa Nyamawa kwake jezi nambari 8. Kizaza pale, lakini tuone anaokimbilia Andrew. Anasema heri fedhea kuliko lawama. Anapiga potelea pote. Bado katikati ni vijana wa Nyamawa jezi nambari 3. Naona afanya vipi. Kijana huyu ambaye amepika nywele nambari ya 2 anaacha mtu wa kwanza, kijana mdogo zaidi kwake jezi nambari ya 3. Namtilia jezi nambari 12. Wanaongoza lakini anachukua rahisi sana Justus Mairura. Wanaingia vijana wa Kiong'ongi. Kizaza hatari. Alala hapa anaangusha. Refa anasema nini? Haipo nini? Penalty Kasim, ni penalty ama tusubiri tusubiri? Bila shaka ni penalty kama sitokosea. Tusubiri tuone. Penalty ni penalty hapa mapema sana. Lakini kumbuka siku zote nakwambia penalty ni nusu goli. Tumeshuhudia baadhi ya wachezaji mashuhuri wakiweza kupoteza, lakini bado wanashauriana pale. Kuna mazungumzo, lakini refa ameamua. Amesema ni penalty, anaweka mpira ule kwenye kitovu cha kupigia penalty. Ishara tosha kuwa ni penalty. Hapa vijana wa timu ya Kiong'ongi huenda wakapata bao la kwanza hapa. Anavuta pumzi, anasonga nyuma. Sikiza penalty. Anapiga bismillah. Anakuja kuchekesha, anapangwa penalty. Poteza pale. Namna gani hapa. Nilikwambia penalty ni nusu goli. Penalty ni nusu goli siku zote nakwambia. Shuhudia wachezaji kama Bruno wakipoteza. Tumewashuhudia wachezaji wakipoteza penalty, lakini hapa goalkeeper alikuwa ameona. Haya, wanaanza taratibu. 1 2 mic testing. Haya, wanao, lakini refa anasema itakuwa ni ingizi ya kucheza upya pale. Langu jina niite Kasim Mohamed. Kumbuka tuko ndani ya Bagusi Global Network. Mambo yako mbashara pale taratibu. Wanao vijana wa timu ya Nyamakwa. Au unacheza wapi? Piga chenga kwanza, pili Geresha anageuka kama pia anamwacha mwenzake jazi nambari 2. Wanao wanapiga pasi nzuri pale kwenye safu yao. Tisha wa kwanza, wa pili, namna gani pale pembezoni kulia, anadokoza taratibu pale namna gani katikati wa uwanja. Wanajichanganya wenyewe lakini wanakubali bado. Wanao katikati, au unacheza wapi? Anza na mwenzake jazi nambari 2. Namna gani lakini ngozi inabatiza mtu natoka nje. Namna gani hapa. Mchezo mtamu, mchezo mzuri. Wanaanza tena. Tuliza kwenye kidari. Na ngozi natoka nje hapa. Langu jina niite Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Siku zote naubiri soka watu wanaokoka. Siombi sadaka, lakini basi ukinipa sitakataa. Anayo rasta, anadokoza pale taratibu, hamna mtu. Wanakimbilia mabeki wa timu hii ya Nyamakwa. Tuliza pale. Goalkeeper mwite Brian anadokoza taratibu. Au unacheza wapi? Lakini hamna mtu. Ngozi na dunda 1 2 3 natoka ijira kwa ni goal kick kama sitokosea. Naam, goal kick wanafaidi hapa. Vijana wa timu hii naizungumzia ya Kiong'ongi almaarufu kama The Tigers. Ngozi po nje, haijatulia hapa. Imani mara ya kwanza unaungana nasi, kumbuka ni 0-0 ndani ya Ugaware Nyachuba, mechi ambazo zinafadhiliwa na zinadhaminiwa
naye bwana Robert Nyarusa ambaye ameamua ni kukuza talanta mashinani. Wanao hatari pembezoni pale kulia, anakimbilia Ngozi lakini bado nakata rasta na goal kick kama sitakosea. Asante sana, zidi kusema nami kwenye mitandao ya kijamii pale Tikasi Mohamed, Facebook pale, ukurasa wa Twitter, Instagram, moja kwa moja tuweza kunipata pale. Kumbuka vile vile kuweza kuingia pale Facebook Usaj Abagusi Global Network. Mechi iko live, yani mbashara, tunakuambia tumeenda kimataifa. Asante sana, tumekeuka hapa. Kwa kizungu watakwambia we have gone beyond. Asante sana. Nakwambia mashabiki wamejaa wengi sana. Ukiniambia mimi nitakwambia uwanja huu wa Renyachuba unabeba mashabiki kushinda uga wa Stamford Bridge. Sijui kama ni ukweli, kwa udadhmini wangu tu. Asante sana, juu kwa juu pale. Kosira dura 1 2 3 kichwa kinaita. Katikati pale vijana watu wenye magwa nao wanaleta ngizi. Au unacheza wapi? Tuliza bado wanakataa. Pembezoni kushoto, namna gani wanapiga pasi za kuudana. Pembezoni pale hatari, namna gani wanakuja kizaza kata. Namna gani inakuwa ni goal kick. Walikuwa wanaandaa shambulizi lakini bado yule kipusa Bahati hajasimama nao kabisa. Zidi kusema nasi. Kumbuka mechi hizi zimedhaminiwa naye bwana Robert Nyarusa. Lengo lake kubwa likiwa ni kukuza talanta mashinani, huko akisema it's giving back to the society. Kwenye gamba la kifua, tuliza kwenye kidari. Wacheze wapi? Vijana wa timu ya Nyamagwa, jazi nambari 3 Geresha, namna gani mtu anaunawa, refa anapuliza kipenga, pira wa ikabu. Wanafaidi hapa vijana wa timu hii, naizungumzia ya Nyamagwa sana. Langu jina ni Kasi Mohamed, niko na mwalimu zaidi ya mwalimu. Mwalimu wangu, lakini kumbuka siku zote mwalimu anaweza kumfunza mwanafunzi akaja akamshinda. Goalkeeper anachukua pale taratibu. Sisemi kitu, nikisema kitu nitaombwa kitu na sina. Juu kwa juu, tuliza, jazi nambari 12 vijana wa timu hii. Wanao taratibu pale, namna gani taratibu pale wanakuja, lakini bado goalkeeper anachukua. Wanaanza Rasta na Ngozi, lakini bado juu kwa juu. Sijui mbona Chelsea hawajamwangalia huyo Rasta aweze kujiunga nao. Asante sana. Moja kwa moja kutoka uga wa Renyachuba, langu jina ni Kasi Mohamed. Nikitumai yule agent wa Chelsea uko hapa kwa scouting, kwa sababu leo hii kuna marasta wengi, lakini rasta yule basi akijiunga nao watakuwa wanampeleka saloni kila siku. Haya, ni 0-0 kipindi cha kwanza hapa. Kiongongi 0, kadhalika Nyamagwa 0. Katikati jazi nambari 8 bado wanakataa, wanakuja pale wanataiga. Kiongongi au unacheza wapi? Piga pasi pembezoni kulia, anawai, anamtoka wa kwanza, Geresha kwanza ya pili pale, namna gani lakini kozi nya ikabo kawa sitokosea. Naam, wa mrusho. Utakuwa ni mpira wa kurushwa pale na vijana wa timu hii. Ni zungumzia Kiongongi, piga hatua wachache pale nyuma, analeta ngizi afifu. Anasema unarusha vibaya hapa. Itakuwa inarushwa vizuri pale. Ngozi ile asema wewe umerusha ni kama kabeji, lakini hii ni ngozi ya ng'ombe iliyowambwa na kutengenezwa mpira. Sante sana. Haya, wanaanza taratibu. Dokoza juu kwa juu. Wanacheza wapi? Wanao vijana wa Kiongongi. Tuliza, jazi nambari 6 katikati uwanja. Wanacheza wapi? Kijana kujumuite Basil bado anapiga chini kwa chini kwake Kelvin Moranga, anatuliza. Anacheza wapi? Anapiga namna gani? Bado, lakini alikuwa amepiga out nzuri, lakini haikumfikia yule ambaye alikuwa amemlenga. Piga chenga kwanza ila kubari. Pembezoni pale kushoto na kimbilia Ngozi. Na dhibiti bado, wanakuja Kiongongi, piga pasi za kunana. Wananyanganywa tena, kijana muite Peter Mogaka na kataa. Bado, piga kazi na kubari, wanakataa katakata tena, juu kwa juu, tuliza kwenye kidari. Kijana kujumuite Mokosi Kelvin. Bado, wanao, piga pembezoni kwa kijana muite Sioki Justus. Jazi nambari 9 pale, kijana muite Siago Camilias. Bado, wanawai, jazi nambari
ine pale geresha ya kwanza vijana wa timu ya Kiongongi. Anao kijana mwite Brian Kinara anapiga chini kwa chini na namna gani bado wanakataa. Geresha ya kwanza pili pale lakini Ngozi nenda pembezoni kushoto. Wanakuja kwanza migao mizuri. Vijana wa timu hii naizungumzia ya Nyamagwa kama sitokosea Ngozi inatoka nje. Inatoka nje pale. Langu jina niite Kasi Mohamed, kasisi wa soka. Langu ni kubiri soka watu wanaokoka. Kumbuka sina uhusiano wote na Makenzi wala na Ezekieli. Hapo mtakuwa mnaniekelea. Haya taratibu lakini bado wanakuja hatari. Anakataka atakata piga poti ya pote Kambirani. Cheza hapa ki William Saliba. Asema hapa haipitiki. Asante sana, naona mashabiki wameanza hapa kufurahia sana. Najua ni vizuri kuleta mechi kama hizi, lakini tunajua wanasiasa wanasubiri tu wakati wa siasa ndio wataleta tournament kama hizi. Basi tunashukuru sana bwana Robert Nyarusa kwa kuleta mechi kama hizi. Tuona tu wanasiasa wakianza kukimbia wakati wa siasa tu ndio utapata wanadanganya vijana na tournament. Aisuru nisije nikaongea mengi nikapigwa mawe. Kuna mchezaji mmoja kwa chini pale jazi nambari 5. Jazi nambari 5 pale yuko chini. Anauguza jeraha. Lakini wacha tuambizane ukweli. Na hili jambo nimezungumza mara mingi. Siku hizi katika local football mtu akipata jeraha as long as uko na maji na chupa wewe ni daktari. Lakini ukiangalia I really wonder. Lakini tuambizane tu kweli. Tofauti. Tuambizane tu kweli. As long as uko na chupa na maji, uko na gloves umevaa, you are qualified to do first aid. Lakini yule daktari ambaye amehitimu. Amehitimu. Wakati wewe unamwona team manager Waigare Combined Savio Mary anaingia ndani ya nyumba. Ubaya ni jezi amevaa. Aya asante. Hawa ni vijana wa timu ama vijana wa Lucky Dube ama Bobo Mali. Asante anaorasta. Unacheze wapi? Tuliza taratibu. Wanakataa vijana wa timu hii ya Kiongongi jazi nambari 3. Piga pembezoni pale kulia. Anavumburuka, ananyirika pale lakini wanakataa kata. Geresha kwanza pili. Wanajibu mipigo wanataiga piga kisigino kinakubali. Tumia gula lake la kushoto leta katikati mwanja. Jibu mipigo pale pembezoni kulia. Namna gani wanatuliza piga chenga kwanza anapea mwenzake. Vijana wa timu ya Kiongongi pembezoni kushoto. Anakuja anatoka mbio. Namna gani hatari pale kwa sanduku piga chenga lakini namna gani bado anao. Piga pasi. Hatari kwenye sanduku. Hatari pale lakini wanakataa tena. Namna gani hapa? Kata. Wanakuja kwanza. Vijana wa timu hii ya Kiongongi Ngozi ya Mrusho. Kumbuka tuko live kwenye mtandao wa Abagusi Global Network pale kwenye Facebook na vile vile kwenye YouTube tuko live mbashara zaidi. Tuliza kwenye gamba la kifua au unacheza wapi? Anakuja taratibu. Kijana huyu mwite Brian Kinara bado pembezoni. Ngozi inatulia. Lakini anakataa kata pale beki yule jazi nambari 11 anasema hapa upite. Mpira wa Mrusho. Taratibu kichwa kidaita katikati mwanja tuliza kwenye kidari au unacheze wapi? Anamwachia mwenzake pale kijana huyu muite Evra David. Piga pembezoni juu kwa juu anakataa kijana muite Bonvas Ocharo. Wanao pembezoni kijana muite Rasta na Ngozi. Rasta namna gani? Lakini anakataa kata. Nilikuambia huyu kijana Rasta basi Chelsea kimpata inamnyakua tu, inamchukua tu. Asante sana. Anapiga pale pembezoni, anakimbia namna gani? Ataufikia namu, anafikia tuliza. Lakini tayari ilikuwa nje. Asante sana. Basi wakati huo napiga pasi nyerezi kwake mwalimu zaidi ya mwalimu. Nasema huyu ni mkubwa wangu. Asante sana mwalimu zaidi ya mwalimu Nelson Onditi. Shabiki wa ile timu nyingine. Aya, chukua. Asante sana kasisi wa soka. Wanaingia katikati vijana wa Kiongongi. Gawa taratibu kwake kijana huyu muite Nyaicho. Mpira unakuwa mwingi, itakuwa mpira wa Mrusho kwa faida ya vijana wa Kiongongi.
Anaanza kuwajibika Wan Bisaka rusha wangu kumtafuta huyu kijana, lakini anaondoa uchafu Joseph Nyegesiba. Kumbuka tupo Mbeshara live pale Gusi Grobo. Anaenda kuwajibika Moita Wan Bisaka. Anarudi hatua 2-3, jipinde kama upinde, rusha refu, ondoa uchafu. Sio Jackson. Sasa umeongea. Anaingia vijana wa Kiongongi, taratibu wanachukua offside. Murusho. Itakuwa mpira wa Murusho. Center referee Lelian Misita anasema mpira wa Murusho. Sikiza Murusho, jipinde kama huta, rusha refu. Wanaingia vijana, lakini naarifiwa amerusha sivyo ndivyo. Kasi wamesema amerusha kama cabbage. Watawajibika vijana sasa wa Kiongongi. Hanza wangu Wan Bisaka rusha refu kwake Justus Mairura. Tuliza anapiga pasi Nyerezi kwake jezi nambari 6. Wanaingia lakini wanakata vijana wenye mawa jezi nambari 3. Wanaongoza vijana wenye mawa. Tisha anaona afanya vipi na jiangusha peke yake. Mika katikati mwanja kijana huyu anapiga pembezoni pale kumtafuta mwenzake, lakini bado wanaingia vijana wa Kiongongi. Kizaza dukoni. Acha wa kwanza, tafuta mwenzake. Achilia fotaki lakini hafifu. Goal kick. Anapiga Kiwegoste hapa. Asa Wegoste ajalenga shabaha. Namna gani hapa? Angetulia tu. Acheze kama Jude Bellingham. Tulikuwa tunalihesabu bao hapa. Goal kick. Kumbuka pia Kasim tunaye Andy Gongera. Tupo na watangazaji chipukizi. Yani wengi. Tusije unajua hapa sisi ni kama wavutaji sigara. Tutakuwa tunapokezana tu. Tunapokezana. Ili pia naye aseme kwamba wale vijana tulikuwa nao shughuli wakanyima kipaza sauti. Mpaka wewe unajiita kijana? Kijana wa kazi. Siseme kitu. Andy Gongera yupo tayari? Yupo tayari, anasema alizaliwa akiwa tayari. Wacha mpige pasi Nyerezi kwake Henry Gongera. Ukimwongera ataongereka zaidi, sijui. Ukiniongera nitakuwa na wafurahia zaidi bila shaka, mpenzi msikilizaji. Kasisi wa soka, mwalimu Saidi wa mwalimu Nelson Ndete, asante sana. Wanaura mpira timu ya Kiongongi leta juju kule, kichwa kinapiwa katikati mwa kiwanja, kichwa tena kinapiwa Gambara kifua namna gani, anapiga kanzu 1-3-2 kule, anaondoa mpira. Wanaukimbilia Kiongongi wanawai, lakini Nyama wanaingia katikati, anapiga kanzu. Piwa kanzu kabla ya siku ya Ijumaa. Anapiga kule Nyegesiba kumtafuta Nyone Bragani, kona bado. Inakuwa kona Bragani itatoka. Wanaizuia. Peki yuri mstaarabu kweli kweli. Anacheza nambari 3 leta cross maridadi, lakini namna gani inaondolewa kule. Wanarudi Efra. Chenga ya kwanza kumtafuta Nyoni. Anapiga kule nzuri, taratibu anakimbilia. Itatoka bado. Imetoka, ndio kipendera kimeshanyanyuliwa kule pembeni kulia. Mpira wa Murusho. Asante sana. Timu ya Kiongongi kama ndio unachunga nasi 0. Timu ya Nyamawa 0. Kiongongi wanafanya shambulizi la stukisho kule pembeni, namna gani mpigwa na pigwa. Anakwenda nje, mpira wa kurusha kuelekea lango la timu ya Nyamawa ndio. Kasisi wa soka amesema kwamba timu ya Chelsea wale maichinta ma scout wanafaa watembee huko, maana kuna kina Leicester Uchuku. Sitatacha mtu, lakini acha nini na Chelsea. Wao Arsenal ambao Kasim Wamawa kumi mgongoni anamtafuta 3, Gambara kifua, Efra anapiga brefu, kichwa kinajibiwa, warakataka Kiongongi na duda 1 2 3 katikati ya kiwanja, chikicha piga mtu kanzu na kwenda atale kule, Reta Maina lakini piga nzuri na kubari. Asante sana. Asante sana. Mwendo wa sanane tutaenda live Kiss FM Mega Story Gate Gosori Maximo Bivon na Victor Mose. Asante Bivon, watakuwa huko. Itakuwa nzuri sana. Haya, Reta kule Kiongongi wanasuia. Na mchezaji yupo chini Kasti Mohamed. Naam, yani unaambiwa ikifika mida ya saa 8 Kiss FM Enkayomogusi watakuwa live ndani ya Egesero Gate Gosori wakiwa na Maximo, Bivon Omari na Victor Mose. Basi ikifika mida hiyo ya saa 8 tutakuwa pale mbashara Kiss FM Enkayomogusi 94.1. Inafurahisha, inapendeza sana.
mchezaji yuko chini bado. Ganga Samganga angalau yule Mugusi amekuja kumwangalia. Tukizungumzia mechi Shabana Kasim Mohamed, nilifahamishwa kwamba mashabiki walipewa onyo na FKF Premier League. Ni kuonewa. Ni fitna. Lakini kusema Shabana kusema kweli mechi sasa hivi karibuni ama Shabana tangia tunataka Chelsea. Shabana tunataka Chelsea. Kitakuramba wewe nawe. Piga Chelsea tarehe 21 kwanza ndio tuitishe Shabana nyie. Vitisho. Aya, asante sana. Kumbuka tupo live kwenye Gusi Global. Abagusi, yes. Abagusi Global. Mie kwenye mitandao ya kijamii ni Henry Gongera, siku zote ukiniongera nitakuwa nafurahia zaidi. Ninaye Kasim Mohamed, kasisi wa soka na ubiri soka, siku zote anasema ombi sadaka, lakini ukimpa sitakataa. Naye mwalimu saidia mwalimu Nelson Onditi. Wanawasa ile drop Kiongongi inaletwa refu kule nyuma. Nzuri wanakata timu ya Nyamawa. Efra nane mgongoni. Analeta refu kumtafuta pembeni kulia, atafikia yule winga 10 mgongoni namna gani? Baada amewahi ndio chikicha ya kwanza, ya pili anatisha. Inatiririka namna gani? Imetoka bado. Wakurushwa ndio. Wakurushwa kwa faida ya timu ya Kiongongi, wanachipinda kama upinde pembeni kulia huku. Inakuwa nzuri tu, inafurahisha na inapendeza msikilizaji. Matangazo ya mpira moja kwa moja kutoka huu Warenya Juba 0-0, mechi ambayo tunatafuta nafasi ya 3 na 4. Kumbuka finali itakuja moja kwa moja, wenyeji Warenya Juba watacheza dhidi ya Nyaguku. Itakuwa nzito hii katikati, wanachikicha harakataka 13 kumtafuta Chelsea 3 mgongoni. Kumbali sana ukimwangalia anafanana Adama Traore, aliyekuwa mchezaji wa timu ya Wolverhampton Wanderers, lakini siye. Mekuwa offside. Kiongonge walikuwa wamechanga kipanda kwenye ardhi ya wenyewe sawia na kumtongoza mtoto wa kike bila idhini ya wazazi wake, kwa maana offside ile. Kipendele kilishanyanyuliwa kitambo. Goalkeeper Bran anatia ngozi chini, kisha anazungumza na beki ndio Nyagesiba. Offside. Wakati huo kwa umbali tunamuona msanii kutoka eneo bunge la Bubasi, mwite Vizo Classic. Yes. Na karibia. Msanii ambaye anazidi kuwa kwa kasi sana, Vizo Classic. Yes. Moja kwa moja. Kumbuka vile vile hapo kesho tutakuwa katika uga wa Sameta, Gucha dhidi ya timu Suna West. Aya, twende Enrika. Asante sana kasisi wa soka Kasim Mohamed. Mpira wa ikabu ama goal kick ile kwa faida ya timu ya Kiongongi. Kwa maana ilikuwa offside tena. Nyamawa alikuwa amechenga kipanda kwenye ardhi ya wenyewe. Beki yule anarudi atoa piga refu pembeni kushoto. Anaacha mpira utatoka nje, ndio wakurusha kuelekeza lango la timu ni ya Kiongongi. Wanarusha Nyamawa 8 mgongoni. Efra anaukosa na white 3 mgongoni, inamiminwa kule, anauwai pembeni kushoto na chikichi ya kwanza, ya pili, ya 3 mpaka ini inatiririka na inakubali. Analeta refu kumtafuta Nyoni, lakini yupo kweli, ameuwai ndio anapiga refu na msidi toka nje. Inakaa ni goal kick. Ndio. Asante sana. Inakaa ni goal kick. Wanaanza kule kwa utaratibu tena timu ya Kiongongi pembeni. Wanapiga chenga ya kwanza, anaturiza na angalia weke wapi. Analeta refu. Nini? Anakwenda kule msikilizaji. Hatari kwenye lango la timu ya Nyamawa. Hatari goalkeeper. Hatari nini? Ilikuwa moja kwa moja msikilizaji. Anatoka shoti kimatineli, lakini anaukosa ule mpira. Nafanya kazi nzuri, lakini goalkeeper amepiko kweli, amesema mie kazi yangu ni kudaka mpira na okoa.
Goal kick ilikuwa nafasi ya moja kwa moja mwalimu Saidi ya Mwalimu hii. Sema kweli ilikuwa nafasi kubwa kwa vijana wa Tigers, lakini wamepoteza nafasi ambao watajutia sana iwapo mechi itaisha hivi. Na wamepoteza penalty dakika chache zimepita tu. Na wamepata nafasi kama hiyo, akifungwa atachutia hatale kule, lakini goalkeeper anadaka na alikuwa offside. Ndio offside. Yes. Kasim Mohamed alikuwa anazungumzia Vizo Classic. Yes. Akasema kwamba ni msanii. Si msanii tu Kasim. Yes. Pia ni team manager wa Gucci FC. Kwa hivyo unajua unapokosa kumpa hadhi yake, na kesho tupo Sameta. Pole. Hivi utaki tupawe chai? Pole. Ndio tufute kazi. Hatutaki kesho. Hata chai sasa hivi anaweza toa. Anaweza tupo unajua. Si muoga, si muoga. Haya. Pia ni mlezi. Wanauliza ni mzazi pia ama sijui. Anaitwa Vizo Classic. Nitakusahau vipi? Haya, sikiza. Ni mpira wa ikabu wanafaidi hapa vijana wa timu ya The Tigers za Kiongonge. Anakuja kuleta roho ya hatari pale, lakini hafifu hajalenga shabaha na toka nje pale. Ima ndo mara ya kwanza ungana nasi, kumbuka kipindi cha kwanza 0-0. Kumbuka vijana wa timu ya Kiongonge walipata penalty lakini kaiza kupoteza na wameweza kupata baadhi ya nafasi, lakini hadi kwa sasa hawajajitumia vizuri, wenda wakajutia. Taratibu wanao pembezoni pale, chini kwa chini. Wanaanza pale, piga chini ya kwanza inakubali, tisha tena geresha pale, anza na mwenzake pale nyuma. Jazi nambari 2, lete kati, jazi nambari 6 na wai, au unacheza wapi? Namna gani pale, lakini toka nje na kwenda chini pale kijana huyo Rasta. Hapa refa anamwambia wezi hata heshimu Rasta zake. Wezi. Unajua siseme kitu. Sema unataka kumumwagia unga. Unajua agent wa Chelsea yako hapa. Savia. Nataka kumsign. Asante. Katikati mwanja wanapiga pale hatari, namna gani anakuja pale geresha kwanza ya pili pembezoni kulia pale, anaongozi bado namna gani, lakini bado refa anapuliza kipenga. Itakuwa ni mpira wa ikabu kama sitakosea. Itakuwa ni mpira wa ikabu. Langu jina niite Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Kasisi ambaye ana uhusiano wote na Makenzi wala Ezekieli. Mimi ni kubiri soka tu, watu wanaokoka. Siombi sadaka, lakini ukinipa mwalimu zaidi ya mwalimu atapokea. Sikiza mpira wa ikabu. Wanajenga ukuta wa bin Adam, si ukuta wa saruji. Ukuta wa mtu tatu. Analeta rojo pale, goalkeeper anapangua. Hatari pale, hatari bado. Namna gani kipenga kinapulizwa? Namna gani pale? Kilikuwa ni kizaza, lakini bado yule kipusa bahati hajasimama nao. Juu wanalete katikati mwa kiduara pale, vijana wa timu hii inaizungumzia Nyamagwa. Wanacheza wapi? Geresha kwanza, geuka kama pia jazi nambari 10 wanakataa katikata wana Kiongonge. Wanacheza wapi? Bado ngozi natoka nje. Langu jina niite Kasim Mohamed, kasisi wa soka, niko na mwalimu zaidi ya mwalimu. Tuko live pale ndani ya Bagusi Global. Tunahakikisha kuwa tunaenda kimataifa. Tumekeuka yani. We have gone beyond. Kutoka mashinani hadi internationali. Asante sana. Langu jina niite Kasim Mohamed. Sikiza. Wanaanza pale taratibu. Anadokoza pale, namna gani bado hatari, piga fataki anapangwa, namna gani bado kizaza, kata piga fataki bado, goalkeeper anapangwa tena, namna gani amesukuma Tobwe hapa, sukuma Tobwe, lakini namna gani hapa mwalimu zaidi ya mwalimu. Kijana muite Nyoni mzuri sana kwa matobwe kama hayo. Piga kitu kizuri, kitu kizito kweli. Namna gani hapa, lakini ya kulinga shabaha hapa na bao. Unanusa bao. Japo sijui ni upande upi lakini unaonekana. Haya, sisemi kitu.
Asante sana, mpira wa mrusho pale taratibu. Wanaanza katikati mwanja pale jazi nambari 3. Au anacheza wapi? Piga chika kwanza. Namna gani? Wanakataa. Bado. Nakataa pale ngome hii ya timu ya Kiongogi. Piga fataki hafifu. Cheza Bruno Fernandes inatoka nje. Heshimu mtu ambaye alifunga bao. Yaani bao nzuri. Bao lipi? Ukiangalia kwa Manchester United wako na negative. Sana jiuliza, where did that goal go? Okay, aliscore. Hiyo bao ilienda wapi? Lakini pia watazamaji wajue kwamba kombe ambalo leo hii Robert Nyarusa amelieka ni kubwa zaidi kuliko kombe ambalo Arsenal walibeba ambalo ni la hatari pale nje. Namna gani hapa? Namna gani? Asante sana. Nilikuwa nashambuliwa hapa. Asante sana. Asante sana. Mepiga kitu kizuri pale, lakini bado wanaanza jazi nambari 11. Au unacheza wapi? Wanaanza pale nyuma vijana wa timu Nyamagwa, kijana mwita Andrew Ondari. Piga kanzu la kila kataa. Hatari pale, kipenga kinapulizwa. Namna gani hapa? Namna gani? Alikuwa ameotea. Ni kama alikuwa ameotea pale. Namna gani hapa? Wenyewe watakwambia kuwa kombe ambalo limewekwa chini lina dhamana sana kuliko Carabao. Wanakuambia wenyewe kombe ambalo limewekwa chini liko na dhamana sana kuliko Carabao ambayo walibeba ni Manchester United. Juu kwa juu pale, taratibu, pembezoni pale, ngozi na dunda 1 2 3 inatoka nje. Nakwambia mashabiki wamejaa. Nilikuarifu kuwa uwanja huu unaweza kushamiri takriban mashabiki 60,000 na kushinda uwanja wa Stamford Bridge. Haya, mpira wa mrusho pale. Unarusha wapi? Taratibu. Kichwa kinaita. Unacheza wapi tena? Bado wanakataa kata. Geresha, tuliza. Bado wanaongozi. Taratibu pale. Vijana wa timu hii ya Kiongogi wametulia. Hawana haraka. Wanajibu mipigo vijana wa timu hii ya Nyamagwa. Taratibu wanakataa tena. Juu kwa juu. Jazi nambari 18 mgongoni. Piga pasi hafifu. Wanakuja tena. Hatari. Kisasa. Hatari pale, lakini anazibwa pale namna gani na kabwa pale. Goalkeeper anakuja kuwai. Tuambizane ukweli. Huyo kijana nani? Huenda akapachika bao. Huyo Ngolo Kante huyo. Ana kimo cha Ngolo Kante huyo. Namjua ndiye alifunga bao. Na huenda akafunga bao ambao hadi kufikia sasa Sufyan Amrabat hajafunga. Hatari pale. Namna gani? Ilikuwa offside. Na wanaotea kuotea kwingi sana hapa. Nyamawa ama. Haya, jazi nambari 15 anadokoza pale, wanakataa kwa kichwa. Wanakuja kwanza pale kwenye kidari. Juu kwa juu, kichwa kinaita. Katikati mwanja pale. Piga pembezoni kwake kijana huyu mwite Rasta, tuliza. Anapiga pale katikati kwake jazi nambari 6. Au anacheza wapi? Kijana huyu mwite Brian Kinara. Bado wanawaisa sasa wa timu ya Nyamagwa. Piga pale kijana mwite Justus. Pembezoni, lakini ngozi inakuwa bila toka nje. Watakuja kurusha Kiongogi Tigers wenyewe hawa. Asante sana. Kuna mtu alininongonezea ati mchezaji wa timu ya AC Milan Olivier Giroud ameweza kuhifadhi clean sheet kwa mechi moja tu. Alafu kuna unana sasa. Siseme kitu, mwalimu zaidi ya mwalimu. Mashinani. Lakini nimemwona Diouf Mayaka ameingia. Diouf the legend Mayaka Kitogechi ametokea wapi huyo? Sijui. Huyo atatesa watoto wanjani huyo. Sijui mbona Chelsea imeacha hii talanta hii. Huyo anacheza ameshinda Enzo Fernandez. Anaitwa Diouf Mayaka, jazi nambari 15.
Jana nimeshuhudia wakicheza mechi za nazipenda pasi zake sana. Anatuliza lakini bado refa anasema ni mpira wa ikabu. Wanafaidi vijana wa timu hii ya Kiongongi. Mpira wa ikabu. Nilikwambia kuwa tuko live kwenye Abagusi Global. Mnaweza kushare hiyo link kwa wale ambao wapo karibu ili waweze kushuhudia. Na tutakuwa tunasoma jumbe za mashabiki. Naam. Ambao hatari pale namna gani. Wanakataa. Ngozi inatoka nje. Utakuwa ni mpira wa mrusho. Utakuwa ni mpira wa mrusho pale taratibu. Kuna mchezaji mmoja kwa chini. Mchezaji mmoja yupo chini. Lakini tumebakisha dakika chache sana. Tumeweka kipindi cha kwanza. Tutakuwa tunaangalia kwenye live yetu tuone ni dakika ngapi. Tutakuwa tunajuzwa ni dakika ngapi zimesalia. Asante kwa kuzidi kutufuatilia. Kasi Mohamed, mwalimu zaidi ya mwalimu Henry Gongela. Wapo tu baadhi ya wanahabari kutoka KCFM 94.1. Kuna mashabiki shakiki, kuna manager wa timu mbalimbali. Ilimwona PM wa timu unaizungumzia ya Gucha UTFC na vile vile timu ya Igare Combined. Wapo ndani. Ubaya wake ni kusupport Chelsea. Nani? Uyo wa Igare. Hapo hatupatani kabisa. Asa kila mtu ana uhuru wake wa hapana. Nitatafuta pesa tu ni muonge akuja Arsenal. Lakini ni ishara nzuri Kasim kuona vijana wadogo wanachukua team manager ya timu. Unajua tumezoea wazee, lakini muangalie Sevilla, muangalie Vizo Classic, angalia watangazaji wachipukizi kama nyinyi. Kwa hivyo kama wewe kijana kama wewe. Nazidi kukumbusha kuwa mdhamini wa mechi hizi sio mwingine bali ni bwana Robert Nyarusa. Kukuza talanta mashinani. Juu kwa juu wanakataa. Diof Mayaka piga pasi Nyerezi pembezoni pale, wanakuja kuwahi vijana wa timu ya Kiongongi. Anatuliza kijana mwite Peter anaongozi pembezoni pale kulia, lakini ngozi inatoka nje. Wanaanza mpira mrusho taratibu pembezoni kushoto, piga kanzo, anageuka paraza kwenye kichwa, leta pale tuliza kwenye kidari, piga makasia. Wanakataa katakata, bado wanapiga pasi pale, lakini kichwa kinaita tena. Anageuka kama pia, piga pasi namna gani, hatari pale, kisasa kwa heri namna gani, hatari, wanakata kata namna gani hapa. Huyo kijana anasumbua sana safu hii, anasumbua sana safu ya ulinzi ya vijana wa timu ya Nyamagwa. Namna gani hapa. Zidi kusema nasi at mwalimu zaidi ya mwalimu at National Trending Media. Kipindi hewani miale ya sporti. Leo tupo live, sio kutoka Facebook kama kwenye radio. Leo tupo hapa moja kwa moja. Tuko mbashara. Kesho tutakuwa Sameta inshallah. Tutakuwa. Na wakati huo basi Central Falimuite Bililian anakiweka kipenga chake baina ya mdomo wa juu na mdomo wa chini kusema kipindi cha kwanza kutoka ugawa wa Nyachuba. Vijana wa timu ya Kiongongi 0, kadhalika Nyamagwa 0, half time. Mimi ni Kasi Mohamed, kasisi wa soka. Bismillah. Mwalimu zaidi ya mwalimu, take it away. DJ utakuwa unatupa nyimbo nzuri sana. Lakini ziwe ni zetu za kisi kwa sababu copyright. Tupo live. Na hivyo Kasim, kuna vipaji mbalimbali huko. Kuna wacheshi, nazungumzia kuhusu Emory Comedy. Kuna vijana ambao wanajituma sana. Wanajiita Emory Comedy. Wanaweza kutuvunja mbavu. Yaani ni hatari sana. Wako wapi? Wanasikia sauti. Kwa hivyo unajua kwamba watajipanga. Hivyo kuna wale madancers. Unajua tumepokea pesa nyingi sana. Tulikuwa tunawapokea za dancers. Asante sana. Final bill Rikanyeka Senior DJ. Yes sir.
Kiane Irana baby Irana Toros family Irana baby Irana Torine family Irana baby Irana Toros family Irana baby Irana Torine family Chama kitungani kieko kombolia nikiwachere tevisirani byokonya kongomania wanjani oboiga bwachage tembora korukale inkirende kyo. Asante sana. Basi tuna vipaji mbalimbali. Sijui kama Vizo, sijui kama umesahau kuimba, sijui kama umesahau kuimba. Vizo Classic. Najua uimbaji upo. Sijui kama utakuwa napiga moja. Naam, Vizo Classic si yapiga moja ama sababu kuna vipaji na tukuze vipaji. Najua Vizo alianza hapa. Umesema Vizo. Yuko tayari? Yupo, niliuliza kama basi. Vizo Classic. Upo tayari? Baadaye. Lakini kama una kipaji, kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni dancer, kama wewe ni comedian, huu ndio muda wako wa kujionyesha. Kama wewe ni night run, unajua kuna talanta mingi kesi. Kwa hivyo wale ambao wana vipaji, kama wewe ni msanii, kulikuwa na msanii ambaye anaitwa Dante. Dante alisema leo ni kusalimia tu watu. Nani yuko tafadhali, kama kuna talanta yote kuja. Kama uko na talanta yoyote. Haya, kuna mwimbaji hapa na tupo live. Sijui kama Kasim utatumia hiyo ambayo ndio wireless. Tupo live, kuna mwimbaji hapa. Ambaye tunataka kupea nafasi. Yes. Ili ajidhihirishe. Mwimbaji yupo hapa, Kasim, huyu hapa. Sijui kama anaimba nyimbo zipi. Kama wewe ni dancer, kama wewe ni msanii, kama wewe ni comedian, basi huu ndio wakati wako. Kabisa, kama wewe ni mcheshi basi wewe ni yule wa kupiga Kiwa kuna talent ya uimbaji, spoken word, anything you have, as long as is a talent, tunakukaribisha. It's your chance. Pia acrobat wako hapa. Sarakasi. Wanasema ni sarakasi. Kasim, msanii akuje. Haya. Kwa majina wananiita Hamos ama Erico Raisa. Hiyo nyimbo iko YouTube. Wacha niwimbie wimbo ya Kisii nasema oyo Yesu oyo mpapa. DJ Kolaiza omwana papa eyendenge yuo Anointing Studios. Oyo Yesu oyo Yesu oyo Yesu geretende iga. Oyo Yesu oyo Yesu oyo Yesu geretende iga. Abwatere obwanjani bwekene. Abwatere obwanjani bwekene. Oyo Yesu oyo Yesu oyo Yesu geretende iga. Oyo Yesu oyo Yesu geretende iga. Abwatere obwanjani bwekene. Abwatere obwanjani bwekene. Unalirina chandegete chishide milioni chitabaleke. Ngasaba Yesu bonera kanyigwa ebirero byane byonzera kabigwa. Akangorokyo obwanjani bwekene pi. Obwanjani bwa Yesu no bwanjani bwekene. Obwanjani bwa Yesu no bwanjani bwekene. Kariwa se Yesu lakini ayeto mutiga kera litukogende kanisa kwa musaba ondeta kungina bona yo bwatoke pi. Asa Yesu tema ebono ko bwaterera. Ega kito bwaterere eyanga ya Yesu to bwaterere. Ega kito bwaterere ondeta kungina bona yo bwatoke pi. Ega kito bwaterere tegerere mwesimbatebye obwanjani bwa Yesu nigo botanga ine toko bolengani obwanjani bwa mwenyabantu. Omutako kungina buna na wanchete ekumbe kakiera go pimete kokotereryo akerense bonera seke. Oyimukorwe promisi yo bolimo litukoliriri koikwaka masaku kogochi wake simi bona limeti. Lakini Yesu karure promisi litukoliriri koikago ikonyole. Nakige kogera ngotebere na isaine. Nse yetomenyete ere ne yaye kereke tutubwatere ne kiaye nto. Omwana onde bwensi oyanya gotengera gotero ku aswega iga. Kama wewe ni mtu na ino mwana omaito gotenga zawadi jiro naye guchia abana Oyo Yesu ero yakonya gotera na gotenga. Abwatere obwanjani bwekene. Abwatere obwanjani bwekene.
wekene oyo yeso oyo yeso oyo yeso keretende iga oyo yeso oyo yeso oyo yeso Santa DJ. Asante sana. Kaichinkobi chomo mro chirega ki oyo yeso mwagira chinkobi. Todo tokore challenge. Ingura nyara gotera abu mu muro yolega iga. Kwa Ngoro kiwa. kanisa. Gwe kanisa. Aya. Tokanye to gwe kanisa mwana onde bensi umaita gotenga nabo gochaga iga ototeyo gotera to kubekera chizawadi to uchi abana ne chinyinge sana. Chinyinge ntote tukwira na jejika abana baendeka na esabuni. Lakini nyuma ntara koleta omongwana narogoro ku Emory Comedy. Tima ndio senara ko mareta finals. Tiangorete finals. Haya tikatwe acrobat nera nero mya sana asante sana. Chinza chigo twerera lakini tikatwe mongwana wa nafasi atere. Alafu tutarudi finals. Finals Emory Comedy ujipange. Msanii ambaye kuna wimbo ajipange. Nalitoka na najiza wadi pia. Wale tayari? Uko tayari? Ushaweka song yako huko? Pia na song huko. Chinsa to kwa neta ikeye moyo ga isenye njondo che center referees ba soire gati erinde eta ikeye moyoka. Moyoka. Alo. Omane na bakwe. Rende gotera na kwa ngoji gotera. Tora tuma tuganyere to mupira. Kubeke bana. Turara tenga tuganyere to mupira gukonyakora. Nakoko bana bogocha samarie tandagira asyo bwayuma. Asante sana chingaki chiatoire chiatoborire lakini ndende ko mwature chingaki airane atataina uyo yeso uyo yeso ene tokore egasi eyo chizo chiatoire ile. Asante sana basi kipindi cha pele kitakuwa kinang'oa nanga chini ya dakika moja hivi. Yes. Vijana wa Nyamawa vivyo hivyo wakikwaruzana na vijana wa Kingonge FC. Hakuna yule ambaye ameliona bao la mwingine. Hadi tukiondoka kipindi cha kwanza 0-0 Kasim. Kabisa tuliweza kuona timu zote mbili ziliweza kupata nafasi ambazo hawakuweza kuzitumia vizuri, lakini tunatumai nafasi hii ama kipindi cha pili wale makocha wameweza kuwapa mawaidha ambayo huenda yakaweza kusaidia timu zote mbili, lakini kumbuka mshindi ni moja tu katika mchezo wa soka, washindi hawawezi kuwa wawili. Kwa hivyo hiki ni kipindi ambacho tunatarajia mabao yaweze kuwa zaidi ya moja. Tutashuhudia tu mabao kama 3-2 hivi ya kuweza kumaliza mchezo. Kumbuka tuko live kwenye Abaguse Global ambapo unapata mchezo huu mbashara ili tuone talanta zikikuzwa mashinani. Langu jina niite Kasi Mohamed, ukipenda zaidi niite kasisi wa soka siku zote na ubiri soka watu wanaokoka. Siombi sadaka lakini ukilipa basi sitakataa. Bismillah. Kipindi cha pili bado 0-0. Tuone kipindi hiki cha pili kitakuwa kinazaa matunda yepi? Kitakuwa kinazaa matunda yepi hapa? Zidi kusema nasi kwenye mtandao wa Abagusi Global moja kwa moja. Share the link, share the live ili weze kuwafikia wengi zaidi. Weze kuwafikia wengi. Naona pale anayesubiriwa ni center referee Bililian, anawahesabu wachezaji pale kuhakikisha kuwa hamna mchezaji ambaye ameongezeka bila kufuata zile sheria. Kipindi cha pili kinang'wananga bado ni 0-0. Uga ni uga wa Ranyachuba. Mfadhi ni bwana Robert Nyarusa. Lengo kuu ni kukuza talanta mashinani. Watakuja kurusha pale vijana hawa wa timu
ya Nyamagwa taratibu bado wanao tuliza. Wanawai bado anaujazi nambari 6. Piga chini kwa chini pale na Waingozi. Anamregezea mwenzake tena, analeta katikati mwanja, paraza kichwa pale. Wanafanya badiliko hapa vijana wa timu nizungumzia ya Kiongongi. Takufahamisha ametoka nani kuingia nani. Wanaanza taratibu pale katikati mwanja. Jazi nambari 8. Cheza kwake jazi nambari 7 pale. Vijana hawa timu ya Nyamagwa mwite Evra David. Asante sana. Tuko na swali. Kumbuka ni swali la pesa hapa. Swali ni nini inaweza badilisha asilimia ya mashabiki kutoka 90 hadi 91? Tuma jibu lako. Bao limefungwa, vijana wa Kiongongi wamepisha wametisha na siku zote wanasema atafutaye achoki. Imekataliwa? Viari imekataa. Viari imekataa. Wewe kama hujasikia nikisema gaga ujue hiyo sio bao. Kama sikusema gaga hilo sio bao. Ndio maana nikatulia. Sisemi kitu. Haya, wanaongozi pale, wanakuja vijana timu ya Nyamagwa. Hatari pale, hatari, piga pale, pangwa. Namna gani kumekucha kulichele. Wanapata bao vijana wa timu ya Nyamagwa. La haula wala quwata hapa. Nilikwambia kuwa nikisema agagagagagaga mjue hilo ni bao. Hapa vijana wa timu ya Nyamagwa wanapata bao. Wanasema tafutaye hachoke. Akichoka jua basi kesha pata. Baada ya hodi nyingi, hatimaye mlango umefunguliwa. Vijana wa timu ya Kiongongi wameweza kupoteza baadhi ya nafasi ambazo wamezipata. Na tulisema kwamba tuchutia sana. Nilikwambia kipindi hiki tutashuhudia zaidi ya mabao moja. Kwa hivyo sasa mambo ni mazuri. Haya, taratibu pale, lakini bado ngozi na mzidi kasi inatoka nje. Vijana wa timu ya Nyamagwa bao moja, Kiongongi 0. Langu jina niite Kasi Mohamed, Kasi sio wa soka. Ukipenda zaidi niite kijana ya CS. Tuliza Geresha kwanza. Wacheka nini wewe? Haya, taratibu kichwa kinaita pale katikati mwa uwanja. Kwenye kambara kifona tia pale. Unacheza wapi na mwacha mwenzake pale. Kijana kujumuita Brian Kinara. Pembezoni pale. Namna gani goalkeeper kuja wangu na kuchukua, anasema ni chakula changu. Namna gani? Huyu goalkeeper anakudirishia kuna tofauti ya goalkeeper na Onana. Vitu viwili tofauti. Hapa msiripige mawe. Alafu kuna yule ambaye alishinda siji alipiga save of the month. Sanchez hiyo. Sasa how did he save Chelsea? Na wakopa. Kuna vitu sielewi. Utapiwa mawe. Tangaza mechi. Vitisho, acha vitisho. Wanasema watapiga Arsenal. Chelsea. Wanasema mashabiki. Ni misemo tu ya wahenga. Lakini hivyo Kasim, tuongere baadhi ya kamati andalizi ambayo imekuwa ikiandaa mechi hizi. Kunaye Oseko ambaye ni katibu mwandalizi natumai. Hivyo kuna yule chairman ambaye ni Thomas Ariba, na kuna yule ambaye amesimamia security. Nitakuwa na kueleza jina lake ni Lepe, lakini kikubwa zaidi Robert Nyarusa ambaye ndiye mdhamini. Unajua usipozungumza ama usipotaja Oseko is live hautakuwa umemtendea haki. Oseko is live. Kumbuka tulikuuliza swali, nini inaweza badilisha asilimia ya mashabiki kutoka 90 hadi 91? Tuma ujumbe ama tuma jibu lako kwa 0726217486
kuna zawadi 0726217486 kuna zawadi. Ni nini inaweza badilisha asilimia mashabiki kutoka 90 hadi 91? Asante sana. Umeelewa hilo swali kweli? Nimeelewa. Likoje? Tumia lugha ya kwanza. Inkikira chenchi abantu kurweli bweyemo. Inkikira tupe tukio kikira onchore. Kiswahili kitukuzwe. Kiswahili kitukuzwe. Ebu acha tupe kuna yule kipaji pia atuambie kwa kwanza atuambie kubadilisha kwa lugha ya mama inaitwaje? Ugonchoreria. Ugonchoreria. Alafu na biashara nasikianga ubonchoreria. So which is which? Ugonchoreria. Kasi mzee pale. Ugonchoreria. Seko is live atatuambia. Kuna mzee pale atueleze. Nani? Kuna mzee. Baadaye. Baadaye? Sawa. Na kuambia Kiswahili kitukuze. Hizi zingine Aya, asante. Taratibu. Niko na swali, niambie maana mbili ya jina Nyang'au. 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 Maana mbili. Aya, taratibu. Pesa ngapi? Wewe sema tu. Ebu nipe pesa. Nyang'au. Pesa ni ngapi? Shilingi 100 tu, pesa taslimu. Hiyo ni pesa kidogo baadaye. Umeshindwa. Sikiza. 100 ya Tanzania. Unaambiwa saa hii kama kuna mtu ambaye alikuwa na chuna majani chai, bonus imetoka. Imetoka. Sisemi kitu. Na wenye hatuna? Ipo siku. Asante sana. Ngosa pesa. Kumbuka basi mdhamini wa mechi hizi sio mwingine bali ni bwana Robert Nyarusa. Lakini hivyo hivyo Kasim, mbele ninakumbusha kwamba mamake mzazi ambaye aliaga dunia, babake pia ambaye aliaga dunia, kwa hivyo ni ukumbusho. Kombe hili pia ni la ukumbusho. So hivyo tunasema ni Memorial Cup. Asante sana. Kuna yule kipaji, sijui kama utampa nafasi dakika moja mbili. Mimi si mchoyo. Mimi si mchoyo. Sababu finali ikifika. Unajua hapo hapana. Asante. Haya, pasi Nyerezi kwa kipaji, tumsikize. Na kuna yule kijana ambaye alikuwa anatangaza mechi Kistesi. Leo hii kuna Kiss FM iko hapa, natumai nafasi yake ya kujidhihirisha. Kuna jamaa fulani tumefanya kazi naye Semi, alikuwa anatangaza Kiss vizuri sana. Asante sana. Haya. Huyo kijana ni mimi bali si mwingine. Kuna mwingine. Jina langu Super Konki Master, ukipenda niite Victor Mose. Aiga sege sero mwancho mote tere sero kionga nyimote yanga chuba. Ria chuba. Ria Nyachuba Stadium. Ward Matarante, bia ward ya Ria. Stadium basi waitana sasa timu ile anekwana. Sasa nwera ile. Asante. Haya, twasoira se ekiwanja kia Ria Nyachuba Stadium. Ase torigeretio mupira bwomo Ogachia sagati ya Nyamawa na Kiongongi. Ase Kiongongi akiregoria ya mona Nyamawa. Torigeretio mupira bwota arete mona ogabwa kona ya moino. Asante sana vyamona kigima vyamona. Gesero negia Ria Nyachuba. Katika tiga seroga ria basona ba Kionganyi ba otomopira mutambo chotuga ria suti kirori roga ria somotoka na kimwa ga ga ngoiga katika tiga seroga ngoiga Kionganyi nande ba kuirana katika tiga Nyamawa ba okana ngoiga ba ocha Kionganyi bado ngoiga mutuga ria Rastaman akumya karo mupira lakini kwenda wecho isiko kwa ne throw ball chesa timu ya Kionganyi Kiongongi Kiongongi. So, Kiongongi say no. Kiongongi. Nyasango nyasana mbu atamalie taya. Nyasango nyasana. Aya ba tumochi mutuga ria timu ya Nyamagatare goalkeeper. Agokana kigima gosoka isikia kwa bane kona. Kona gochiko tumochi timu ya Kiongongi. Super Kong Master. Yes sir. Wakubuli taliko arubana. Njenomo gusi. Njenomo gusi to yani kumanya senaru. Karato akone yuba. Aya tegerere kone yumo nchomo tega gochoko yechesa ningo yoga namba 10 sana somo hongo.
agotereka nso mupira ori yake magaiga aganyete anyaka bako rete gento kire ki yago chimaria osikire magachi ato ibere isato ikomene sana samongorete ntambe gario bokongo okane ke magaria bado nanda bakurana nyamagora kinkorende kiongonge bakana ka magaiga gochimutuga ria sute mupira mutambe ko nyokera kinkorendo go ichora isiko kabane throw ball gochia se timu ya Nyamagwa kirabo ningo mwancho mutonya mbono okoso sekeserekeagia ria Nyachuba timu ya timu ya Nyamagwa nigere gore amekere timu ya Kiongongi ereri na lesa gero mwancho matera mon tegere throw ball ba chokere timu ya Nyamagwa aso bangi ma chakagari to mesuti ntambe garogalia awakana so mutuna ningo iga abasana ba Kiongongi lakini kwenda bado Nyamagwa bagocha Kiongongi wana bakani nande katika tiga to mesuti ntambe ngo iga pasi uchirutu gare ba kunje timu ya Nyamagwa lakini kwenda bakana kimagaiga omogol kipa tebanga oyo nechi lina gulia nega emboga Kasim Mohamed chingeni chinyoro kigima korwa seriro balia gusi emboga risosa omotere Kasim Mohamed ya kana kima wan tagara kyonganyi bawo chaka bakunchi tumia Nyamagwa ningo iga bago chatare offside nini offside aya bago chaka subanga timia Nyamagwa ningo iga maega namba Nyasamongo auchepinga makumutira namba 10 Nyasamongo bona yo mancha mutegerera Nyamagwa gotumu tiga ri komenesa na Samongo chenche ngororoga ari rastamane okana sombutingo iga bago chetimia Kiongonya sombutingo iga katika tiga ya sero mancha mutega bago cha asoko beo kolio ningo iga kunchika biga maga suti ntambe bago kana kabisa ga bago sana be timu ya Nyamagwa namba isa Samongo tomesuti ga namba ingo iga sana isa Samongo tomo ntambe lakini kwenda bago kana kimaga iga bar nanda bakirana Nyamagwa ningo iga lakini bakanire ereterane Victor Moses kwa njalo ke Super Konki Master ime ya Eria Nyachuba timu ya Nyamagwa chigo sikika namone timu ya Kiongonge tegera wana bawo timu ya Kiongonge lakini kwenda bawo kana kimaga yo mogol kipa kosoka akobata mupira olibuja botutukane bonde bwansi bota yo mwancho motegereri nabo yo murigereria ago tomesuti ntambe chimutugaria aso mutaba kaningo iga mosano yo Kiongonge ningo yo nanda bakwira na Nyamagwa lakini kwenda Rastaman okane kemaga Rastaman chenje winga ruchugaria sokolio ngoyo kamne sana Samonga sensa moya Nyamagwa okana asiki kwabango iga isato irani mayaga rio chengo iga namba nya Samongo namba 14 auchebe chesa namba nya Samongo katete ya sero timu ya Nyamagwa bago chabano tegero mwanjo motegero bago lakini kwenda bago na Kiongonge bago chengo iga abakongo lakini kwenda kape mispasa Miss Pase kraba tema ko yokiga rekni ate unga no menta chinguru chomolero ngoya okonyekereire sana Kasim huyu tutamchukua mogol kipa ko bwata yake magaiga ako bwata bunekero ege kondo ke gotumera litoke gosekere ege kondo ke gotuma kuru motonde go chiaso yonde bakongo bonde wansi wote yako yote kanse gario haya hebu jaribu Kiswahili tu asante sana mwalimu zaidi ya mwalimu naam jina langu Victor Mose na pia yuko Kasim Mohamed kasisi wa soka Henry Gongera yuko na pia namuona Max Moa ni kama hana jambo ama una jambo ana jambo labda tumeenda live sina jambo lakini jambo lipo hebu tuambie ninaomba tutumie ishara kwa dakika 5 hivi ishara asante kwa maana tuko na link haya tutatuliza kisha tutakuwa live kwa radio live imeyenka iyo mogusi tukire bwana tukire yes. Tuende live atapoteza muda wake kwa wasanii
lazima afunge ama wewe omba tu by that time Saka akuje akuwa amerudi. Saka huko juu kulia alafu nani kushoto. Hawataki ngeti ya Jesus. Alafu ngeti anakuja baadaye. Ngeti anakuja kuharibu vijana baadaye. Tuendelee. Etwarenge nabarari ensengima yekore abuna Kiss FM Nyarusa ambapo ni mechi ya kutafuta nafasi ya 3 na 4 mtawalia, timu ya Kiongongi dhidi ya vijana wa timu ya Nyamagwa. Hadi kufikia sasa ikiwa ni kipindi cha pili, vijana wa timu ya Nyamagwa wametangulia mbele bao moja kwa 0, ambapo Kiongongi wapo 0. Ni kipindi cha pili. Alafu hapo kuna finali ambayo itachezwa hapo baadaye mida ya saa 9. Yes. Oyo mento before muno igweta mariokia yo abana bari to kubwatira na kore tega sere gichi go sona ba go sona se Kiss FM 94. Tigandara murutera mboto coordinator ye micheze. No tulia njubagaiga, we have been organizing for the 8 teams here ringe. Wagaike semi team 4. One kirenge kanenge, we want the talent. We have sponsored the team na like Gucha na Igare FC na ande bono tege so na ande team ikisoke. Wachi wakira na Harambee Star. Kinde kirenga kyo korete micheze ne ria ringe. It was to bring boys wachi wakira chiri kichinene. Kera bantu baba kachiri kichinene no bakuruwega. Ande ke sochaka challenges inchire kwarorere gochake gente. Challenges na bantu they understand that sports is a multi-million entity. It's not like the 70s and 80s. Igo kono okura kwa kwa semecheze go semba no chake. Now it is the beginning because Wanyire
igaiga ndabantu nabange bagachire banyoro konya au lakini ndende enje ngalengelinga esenge ndo mwana onkaga iga nande kana onkinete talent njiriko chikoliki gukorugora ichikolikurugo nkaiga nagali nya chiwese tole nere skuru yana nero ko imo kiugoro kogera abantu bari twarure gaiga twabere gento iskali ntoko tika abantu nka ente kita tabana baraga na barobe sokorre kana na soko konyo kile kia gara tenga tukabeke kombeke. Asante. Germany mwitijia grenane wa twatiga iri jiti muinye jiri ndubwa de nyaguku ndubwa de nyamagwa na Kiongonge bagenda gwa kabono iga namba 3-4 igo mupiro yo twajagete gwaka etogwaka omwanda gwe twagire mipira twaikire bono twaikire semi final jaikire challenge zinjiro rose omupiro twagire kiagira abana bande mbare tokuboka mapema twagenda wago mupira abande mbare bagoja balinjara igo bono enkunya korigito lenjera agara tuumiranire gaiga ngai togoja twakoraki togoja tuumirana kusenkonyora torekende twabeka munu twamaya kogende kegwanda igo bono mupiro yubuna ngosaba Robert okorire gasingia sana korenta abana di bagaba chikoiba na wana magena bachikoriera mandazi bono bajire kegwanda inje nasabire Robert yebinta akorire nanda na jamente kende ndojo tobike nande tokorigia baiseke chisi bote ndojo tojage athletics iga bune skuru ebungire di baga abana bako bafuri bamira ne kegwanda aga bana mbaji ko bafuri banya ko nyujinya sore egina kiegente ebi ka ki mombo atesi buna coordinator nine kero mondo modo jo beramo lakini ni muri kwamba naye kana roro mwaki enkoyo mokoro kabisa timu ya Shabana nande karo kembeke tegesiba ogia Shabana ikambwa igurengere dunende ne ready ande teje kutatige gato kwamba nero ya Kiss FM 91 Henry Motego abande tu akamoigure kuruchire ready na ko nonje nginyo tengana atemete kumane ready aituko sinimo rore lakini tenya anaongozi Diof Mayaka Diof anapanda Diof Mayaka tisha ya kwanza Diof Mayaka Diof mpira unazidi Maarifa anachukua rais Wan Bisaka tuliza itakuwa mpira wa mrusho kwa faida ya vijana hawa wa Kiongongi FC Waite Tigers wajibika Wan Bisaka rusha wangu taratibu kwa vijana hawa wa Kiongongi Justus Mairura mchezaji mwenye tajriba kubwa zaidi wanapiga taratibu pale vijana wa Kiongongi kizaza pale kizaza kule offside Shalombeza bendera kipo juu naam hawana bahati sasa hivi wachezaji wa timu ya Kiongongi they cast the person who invented offside. Wanamlani sana mtu mwenye aleta offside sasa hivi.
Yaani bahati haijasimama. Haijasimama. Wanasema wakufa ni wakufa tu hata akizingirwa na kwenye gamba la kifua pale, hatari pale juu kwa juu, namna gani unakataa bado, tuliza, namna gani, piga pasi taratibu kisasa, bado Geresha ya kwanza anapiga pale pembezoni pale, piga cha mwili inakubali, jazi nambari 3 piga pasi, bado wanawija tu Nyamagwa, hatari pale, poteza namna gani hapa, kibendera kipo juu. Kibendera kilikuwa juu Kasim. Hata kama kibendera kilipo hata kama hiyo nafunga tu. Ananikumbusha mchezaji Radamel Falcao akipigia Manchester United dhidi ya timu ya Swansea City. Nakumbuka siku hiyo kama jana alipata nafasi sawia kama hiyo. Lazima utaje Manchester. Lazima utaje Manchester. Nimetaja Manchester, sijasema Manchester gani. So piga juu kwa juu, vijana wa Kiongongi wanaingia Nyamawa. Andrew kipendela kipo juu. Hapa wanajenga tu vibanda kwenye ardhi ya wenyewe. Hadi kufikia sasa ile kipindi cha pili, vijana wa timu ya Nyamagwa bao moja, vijana wa Kiongonge 0. Tuone mambo atakavyokuwa. Anadokoza pale na Kirabla Kari. Namona legend wa timu ya Shabana Henry. Muite Henry Motego Ndovu. Unajua mimi nilikuwa namsoma gazeti. Mimi nilimshuhudia kicheza. Ulimshuhudia? Uongo. Uongo. Aya. Hivyo ndivyo ulinidanganya Timanio ilishinda EPL season iliyopita na ni Man City. Uongo wewe. Mika taratibu pale kugawa kwa kijana huyo Kiongongi FC. Piga taratibu pale vijana wa Kiongongi, lakini wanakataa Nyamawa Bayern. Kumbuka mechi zaidi ya mechi. Nazungumzia Rinyachube FC. Watakuwa na kuaruzana na vijana wa Nyaguku finali. Yani ni kubwa kuliko ukubwa wenyewe. Kubwa kuliko klabu ya Manchester United. Kuna mchezaji yuko chini pale. Kuna mchezaji anauguza jeraha pale. Tuone angalau apewe ganga za mganga. Yupo ambazo lakini amenyanyuka. Na huenda ni badiliko, anaomba badiliko. Na kuna manjano imeshuka pale. Mchezaji wa Nyamawa anapata manjano. Na ido kadi ya kwanza ya manjano. Na mchezo huu kumaanisha mchezo kudhihirisha kuwa ni damu iko juu zaidi. Lakini ingekuwa ni Casemiro. Mpira wa ikabu Justus Mainora anasonga mbele. Anapiga chini kwa chini pale, lakini ovyo. Sijui mbona niki sawa tuacha. Tuzungumze tu. Sisemi kitu. Kuna swali hapa. Tuachane na lile swali, mbali na swali lile. Kuna klabu ya Uingereza ambayo imefunga Manchester United na Manchester City kwenye ligi kuu ya Uingereza msimu huu. Ni timu gani hiyo? Juu kwa juu pale kichwa kinaita. Kati pale tuisa. Vijana wa timu hii ya Kiongonge au anacheza wapi? Piga pasi na amna gani juu kwa juu, wanajibu mipigo. Bado wanao ruka juu, anagwai tuliza. Pembezoni pale mtu anaunawa, lakini refa anasema haimo. Hiyo ilikuwa ni ball to hand. Bado anakuja kwanza pale pembezoni kolia, anakimbilia pale na mnakari atafikia na anawai tuliza. Geresha ya kwanza ya pili, anakuja hatari kwenye kisanduku pale na mnakari, lakini wanakata goalkeeper anawai anatuliza mchezo wa kasi hapa. Na kizungumzia kipindi cha pili, vijana wa Nyamagwa bao moja, Wamini usiamini Kiongonge 0-0 yai. Yuko mchezaji pale chini anaguza jeraha. Mashabiki wamejaa. Nakwambia mashabiki wameongezeka. Asubuhi walikuwa 60,000, sasa hivi ni 65,000. Uwanja ambao unashamiri mashabiki kuliko Theatre of Dreams. Stamford Bridge kunradi. Theatre of Dreams ni ya United.
hadi kufika sasa naambiwa kuwa Chelsea haimiliki uwanja wowote kwa vile uwanja ambao wanautumia. wangu vijana wenye wa Brian piga juu kwa juu. Ungemaliza, acha nimalize. Tupe matangazo na nini? Wacha tutangaze. Tutangaze mpira. Kwa nini na Chelsea? Aya, taratibu basi, wamenikataza niwaambie ukweli. Diouf Mayaka anapiga pasi na Makare, piga pasi nzuri, ananikumbusha Thomas Partey akipiga pasi dhidi ya Manchester City, pasi ambayo iliweza kumaliza mtu. Bado wanao Geisha, bado anaangushwa chini pale, wanakuja kuanza pale, anadokoza taratibu pale, lakini anakataa. Goalkeeper anakuja wangu anasema mimi sionani na mabao, kuonana na mabao nilimwachia Andre Onana. Kuna mchezaji yuko chini Camilas, kijana Camilas yuko chini pale. Yes. Kumbuka tuko live ndani ya Bagese Global. Jumbe tunatafuta jumbe za mashabiki tujue tunafuatiliwa na kina nani. Asante sana. Kumbuka mdhamini wa kipute hiki wa kombe hili ni bwana Robert Nyarusa. Robert. Yaani muite Roba. Najua Kisii kuna msanii anaitwa Roba Bundi. Na tuko na Makbamba Roba. Kasim, kitu kingine ni kwamba ndio mtu wa kwanza kuweka ligi yake. Najua tunajua County League, tunajua Div2, division ya kwanza, NSL, KPL. Lakini hatujapata mtu akiweka ligi. Yaani Roba League. Imemkula yani laki. Pesa zimeenda Kasim. Wanasema giving back to society. To the society. Asante sana. Wanasema mtu asahau alikolelewa. Na amesomea shule ya Chuba. Nimemsikiza akisema hivyo. Kwa hivyo hiyo ni changamoto tunawapa kuwa haijalishi unasomea wapi. Piga tu. You can make it from where you are. Unajua leo hii unaweza enda shule ya matajiri, mimi niko ya maskini. Nipata kesho naongea kutoka Minnesota. Wewe ukiongea na M-Pesa, mimi naongea na Sendwave. Hiyo ni ndoto. Mimi nayo nitenda Marekani. Siku moja tu. Ipo. Pale Minnesota. Lazima nita test the feeling of Sendwave. Unasikia mtu wave me, sikufanyia mtu mkono hivi. Mwalimu zaidi ya mwalimu. Ulisema utenda Tanzania, umetosheka tu. Tanzania ukifika Tanzania tulikuwa mwaka uliopita. Ule ni mpaka. Sasa lazima uchome picha. Au kuingia Sasa lazima nikuambie pale ni mpakani. Hispania. Sawa. Oseko is live. Unajua Oseko yeye alifika hadi pale kwenye State House ya Samia Suluhu. Haya, mpira wa mrisho. Juu kwa juu pale, kichwa kinaita Diouf Mayaka. Anapiga pale ngizi, chini kwa chini. Wanakataa vijana wa timu ya Kiongongi. Piga pale taratibu. Anakimbilia katikati mwa uwanja pale, jezi nambari 7. Wanakuja vijana wa timu ya Kiongongi pale, piga chini ya kwanza ya pili. Anapiga pembezoni pale. Hatari pale, anakataa katikati pale beki huyo wa timu ya Nyamagwa. Muite vijana, muite Mokosi Elias. Anakuwa Mokozi hapa, Mokosi anakuwa Mokozi. Nakataa kata. Wanaanza mpira mrusho, jezi nambari 3. Aona rusho wapi taratibu. Anatuliza. Hana haraka. Jezi nambari 14. Anagaa kwake jezi nambari 5. Cheza kwake Diouf Mayaka. Anacheza pembezoni kwake jezi nambari 8. Hawa ni vijana wa timu ya Nyamagwa. Piga pasi Nyerezi pale, lakini namna gani wanapoteza ngozi. Pembezoni inadunda 1 2 3 inatoka nje. Watakuja kurusha vijana wa timu hii ya Nyamagwa. Hapa unaambiwa bado mambo. Vijana wa Nyamagwa 1. Vijana wa timu hii naizungumzia Kiongongi wa Milius Yabiri 0. Kwenye gamba la kifua tia pale, anakataa katakata wadao jasi nambari 14 geresha kwanza. Hapa ni kama hawana haraka, ni kama umetosheka na bao moja. Kwa sababu ukiona chizi ambao wanacheza hawana haraka kabisa. Lakini unajua bao moja mpira kufuka kistari. Waulize Brentford. Waramba. Mani wakakuja kimungu tu. Kimungu tu. Wajituma tu. Ni
unajua watu walikuwa stima ilienda, so VR ikazima, so Mani wakatumia opportunity wakafunga bao 2. By the time inarudi sisemi kitu. Asante sana. Tuko ugani hapa na uzungumzia uga wa Nyachuba, mechi zake mudhamini bwana Robert Nyarusa ambaye ameamua ni kukuza talanta. Kumbuka vile vile anapania kukuza talanta kwa kina kike ama kwa mtoto wa kike, girl child, kwa sababu tumeona watu wengi wanawaacha girl child nyuma sana. Na pia nimemsikia ataweka riadha. Riadha. Asante sana. Alafu vile vile kama ataweza aweke tamasha la mziki. Kwa sababu kuna talanta hapa za mziki. Ni ukweli. Mwalimu zaidi ya mwalimu huwa anaimba taarabu. Aya, Rasta, piga chenga kwanza ila kubali. Katikati mwanja. Aona cheze wapi? Anadokoza namna gani pale? Pembezoni kulia anakimbilia, wanakataa katikata pale. Gozi atoka nje. Piga puti la puta, anasema ni heri fedheha kuliko lawama. Namuona kwa mbali mwalimu Zakari Oginda. Yuko ndani, anasema yuko mlezi wa vipaji hususan kutungazaji. Alikuchukua wewe? Akanipokeza mimi, nikakuosha nikapokeza wewe. Lakini mwalimu Zakari, nikwambie mikono ambayo uliniacha nimeteseka. Mikono ya mwalimu zaidi ya mwalimu, hata kupata chamcha sisemi kitu. Lakini shukrani sana kwa kuzidi kutushika mkono. Taratibu kwenye gamba la kidali. Piga juu kwa juu. Au unacheza wapi? Taratibu pale tena. Kijana muite Rasta Nkunku. Taratibu. Anacheza lakini ngozi inatoka nje. Nakwambia langu jina ni Kasim Mohamed Kasisi wa soka. Wakati huu kuna kipaji moja tu, sababu unajua finali itakuwa ya mwalimu zaidi ya mwalimu. Sisi tutakuwa tunakuachia nafasi. Ni legend. Asante sana. Basi anaitwa yule niambia anatangaza Kisii, atapata nafasi tumsikize. Alikuwa anatangaza, kuna mtu alinipa challenge ati siji kutangaza Kikisii. Chaka ngo utangazike Kisii. Mimi tuanze. Aba kongu. Haya, wacha mpira yaanze. I can do this Kegusi. Kegusi ya. Ni Kegusi. Akango. Aya, asante sana bono mwancho motegereri no moto acha hizo. Mototereria. Najua. Aya, katikati mwegeti gari bagocha. Namba isano somogongo gari ya gwaka oso kobokobokobea aroraka. Thank you so much. Endelea. Pera Kikisi. Haya. Wanaleta kura tali nini? Goalkeeper na tena ilikuwa nusura. Hapa tungeenda 30 za penalty. Nilikuambia huyu goalkeeper amedhihirisha tofauti ya goalkeeper na Andres Onana. Amepiga super save. Kasio ile ya Sanchez yanapewa yenye hata iko. Sisemi kitu. Sikiza kona msikilizaji. Sikiza kona kwa faida ya timu ya Kiongoga na mimira kule. Wanaondoa. Wanarudi. Piga pote la pote katikati mwa kiwanja. Wanapiga mpira wa stukisho lakini wanakataa. Kiongogi wanarudi. Bado chenga ya kwanza wanakataa katakata Nyamawa. Reta mpira mrefu katikati kule nne mgongona na ya tatu anabadilisha mitapindu weko pembeni kushoto lakini mragani anasuiriga Kamiros. Wanakataa katakata timu ya Kiongogi. Analeta juju kule kichwa kinajibiwa namna gani atawai ndio amewai. Analeta baina ya sisura kila mtu hamna mtu wa kuunganisha. Piga pote la pote sikisa mpira wa kurushwa. Dakika ambazo zimesalia msikilizaji. Timu ya Kiongogi inaona ni kama ni vijisekunde, timu ya Nyamawa inaona ni kama ni karne. Wanaanza kule Kamiros, tano mgongoni, chikicha, panda, tena anaingia hatari nini, anakwea hatari nini, chikicha mtu anapiga chopa nini kule anaondoa. Wanarudi tena Nyamawa, wanakatakata Kiongogi katikati, Justo anaturiza chenga ya kwanza, ya pili, ya tatu, anakengeuka katikati, anamwacha wa kwanza, analeta bairasi nzuri na mtu akunganisha juu peke 11 anakatakata piki wa kupanda na kushuka pembeni kushoto. Anapiga kule kumtafuta winga, cheza na Barina mguu kwa faida ya timu
nitakuwa nakujuza tu kwa faida ya timu ya Kiongongi kabla sijakosea na ama ni Nyamawa. Wanachikokota sana timu ya Nyamawa. Kumbuka Nyamawa goli moja, goli lake Kamiras ambaye kwamba amefunga mbele ya mchezaji wa Manchester United Mason Mount. Walimcheka sana Mikael Madbrek lakini akarithibitisha dhidi ya Aston Villa. Haya, umesemaje? Nimesema Kamiras amefunga mbele ya double A mwamo ukipenda Mason Mount. Mchezaji wa Manchester United. Mwalimu Said ya mwalimu anamanya sana maana anamtoa sana. Mchezaji matata sana. Anza mbugu pale Dominic Marube. Pembezoni kushoto wanaingia vijana wa Nyamawa wanatishatisha dakika za kuhesabu hapa. Haya. Goal kick. Timu kubwa Manchester United itakabara kwa dhidi ya Sheffield siku ya Jumamosi wiki chao. Wanyonge wanasema the mighty Manchester, the mighty. Mimi naitwa kama tu Manchester United wengine chichasie tu msikilizaji. Asante. The mighty ama ruka jojo. The mighty ama the hiyo tu umejibiwa. Mighty Manchester. The mighty Manchester. Mighty Manchester. Haya, lakini timu nzuri tu. Tunazungumza sababu mechi haina kasi. Nyamawa ni kama wameshinda hivi. Usikate kanzu kabla mwana kuzaliwa. Kulingana na vile nimeona mchezo. Usikate kanzu kabla mwana hajazaliwa. Itapiwa bao la McTominay. Uliza bana Mount ya Arsenal na kumbuka msimu jana. Nelson akifanya kile kitu ambacho hajawahi fanya Enzo Fernandez. Haya, Argentina International huyo anamzungumzia kasisi wa soka. Nani huyo? Enzo Fernandez. Enzo. Best World Cup winner. Enzo amefunga bao moja. Amefunga bao moja. Haya, kumbuka basi jeshi la watangazaji. Haina neno. Wapo mwalimu zaidi ya mwalimu, yuko Henry Gongera na yupo kasisi wa soka Kasi Mohamed ambaye siku zote aombi sadaka, lakini leo Oseko is live ameniambia bwana Robert yuko hapa. Omba sadaka. Omba. Mwalimu zaidi ya mwalimu yuko hapa. Pesa iliingia ya TSC. Omba za sadaka. Bona sipo. Omba sadaka. Unachoma picha bwana. Haya, twende kazi. Haya, Nyamawa wanapata analeta revo na mimina kutafuta tatu mgongoni, kile kichwa kile chipiwa cha peki yule mstaarabu anatumia sana kimawaya. Changa ya kwanza ni ruhusa ni mwito wa Pisaka na chikichi ya kwanza, ya pili ya tatu anapiga mtu jobe na kubali msikilizaji namna gani. Inakaa nzito sana, inafurahisha, inapendeza. Mechi ya kutafuta nafasi ya tatu na nne mtawaria. Mtami nikumbuka siku zote ni Robert. Asante. Mbona kulisha? Naona mgeni mwingine Gongera. Yes. Makori, mtoto wa Makori, sijui jina lakini ni Makori. Amedunda dunda amecha. Yaani amekuja na shangingi, gari nyingine. Yaani kali. Gari kali. Tukiambiwa work hard, mtu nakataa. Tunakataa sasa, angalia. Tunateseka hapa. Tafuta pesa na nini. Niliambiwa juzi tu ukiwa na pesa upige simu unapigiwa. Yaani nakuambia badala ya kusupport Chelsea tafuta pesa. Achana na Chelsea kwanza, ukiwa na pesa upige simu unapigiwa. Vijana wa Nyamawa taratibu kizaza kisandukuni. Wanaingia taratibu lakini wanakataa, bado ni katani vijana wa Tigers. Amsha mkono juu, wanaingia anaitwa Anyoni. Mpira wa murusho. Itakuwa mpira wa murusho kwa faida ya vijana wa Kingongi. Atawajibika muite na wakati huo center referee muite Lilian anaweka kipenga baina ya mdomo wa juu na wa chini. Anasema tosha kwa sasa. Kutoka uga huu wa Nyachuba, vijana wa timu ya Nyamago wanatinga kwenye nafasi ya tatu, wanajinyakulia nafasi ya tatu. Kutoka uga huu wa Nyachuba, Nyamagwa bao moja, Kiongonge sifuri, full time. Sasa nakwambia kuwa shuhudia finali ambayo itakuwa inachezwa hapa baadaye. Wakati huo namuona mchezaji wa Shabana anaitwa Tanta Wycliffe. Sisemi kitu. Yaani Shabana yuko hapa yote leo. Nafurahia. Na watacheza na Nairobi City Stars. Itakuwa lini?
pale Homa Bay weekend ijayo natumai. Wangefanya vema watupe Chelsea tumalizane na yayo. Juu hatuna game watupe friendly match. Tupige piga Chelsea Arsenal. Haya basi mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa Abagusi Global, kumbuka tuko moja kwa moja kutoka uga huu na uzungumzia uga wa Nyachuba eneo bunge la Bobasi. Kumbuka ni kombe lake bwana Robert Nyarusa ambaye ameamua ni kukuza talanta mashinani, vijana waweze kuonesha umaarufu wao katika mchezo huu wetu wa soka. Kumbuka mechi ya kwanza ambayo imetamatika hapa, vijana wa timu ya Nyamagwa wameweza kujikatia tikiti ama wameweza kujikatia nafasi ya 3 baada ya kuwafunga wana Kiongongi bao 1-0, bao ambalo liweza kutiwa kimiani na mchezaji Camilias mnamo dakika ya 60 ya mchezo. Basi mpenzi mtazamaji wa Abagusi Global, nakwambia zidi kutizama, endelea kushare hiyo live video, naenda pale YouTube Abagusi Global uweze kusubscribe. Kumbuka langu jina ni Tekasi Mohamed, kasisi wa soka, siku zote na ubiri soka watu wanaokoka. Mimi siombi sadaka, lakini ukinipa sitakataa. Cha muhimu kumbuka, sina uhusiano wote na Makenzi wala Ezekieli. Mwalimu zaidi ya mwalimu, take it away. Asante sana kasisi wa soka. Sasa hivi ni wakati wa kukuza vipaji. Kama we ni dancer, kama we ni mwimbaji, kama we ni nini? Embarambamba, we kuja tu. Naam, vipaji. Tutaanza na maswali. Tuko na maswali? Kuna maswali. Kwa hivyo maswali waandamana na zawadi. Kasim, nataka shabiki Kasim, kuna kijana nimemzungumzia Emory Comedy. Kijana ambaye anajituma, si ndama naam. Lakini mbona binadamu sisi tunapenda majina ya minyama tu. Sijui. Sasa mtu akikuita ng'ombe atumenitusi. Unapata jamaa Emory. So basi ikikuita ng'ombe mbona unakasirika? Nyang'auje? Nilikuuliza nipe maana mbili ya jina Nyang'au. Nyang'au ni jina la mtu? Ni mnyama pia ni mnyama. Umeanguka. Kwani? Nyang'au ni jina la mtu. Nyang'au ndio jina la mtu, Nyang'au ni jina la mnyama. Pronunciation matters a lot. Thank you so much. Aya, ita Emory Comedy, muite. Ndama Comedy. Emory Comedy. Emory Comedy. Tafadhali wale waandalizi wa finali, mnaona mawingu hatutaki tunyeshewe hapa, kwa hivyo muharakishe, muandae entertainment kiasi. Kama wewe ni mcheshi, kama wewe kuna talanta kupiga densi, kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mfokaji, yani mfokaji ni rapper. Emory Comedy na Randonsi. Emory Comedy. Najua kama ayuko ni tunaenda next. Lakini zaidi kumbuka tuko live kwenye Abagusi Global. Asa Abagusi, umesema Abagusi Group. Abagusi Group. Kiswahili ni Abagusi. So weka music DJ kama uko na kibao cha Nito Shabana. Yes. Emory Comedy ameingia kasi. Come to fulani. DJ. Kasi tuone kama Emory anaweza tuchekesha. Emory Comedy. Haya, naarifiwa kwamba kuna jezi za Shabana zinauzwa. Na huyu jamaa ambaye yuko hapa
Hapa sijui kama ni hapa lakini ni link. Anakupa link. Shilingi ngapi vile? Najua wanaweza uliza. 1500 natumai. Unaambiwa ni jezi nzuri kushinda ya Chelsea, kushinda ya Manchester United. Quality. Unaangalia. Hivyo kuna mtu anauza jezi za Gucha Youth. Anaitwa Vizo Classic. Vivo hivyo kuna mtu anauza jezi za timu bora zaidi ya County League. Igare Combined FC. Yaani timu zaidi ya alafu kuna mtu anapeana bure mitumba ya Chelsea FC. Emory Comedy. Haya. Asante sana, naitwa Emory Comedy. YouTube usearch Emory Comedy, usubscribe hapo. Nataka washabiki wengi. Mashabiki waingie kwa YouTube. Kwa YouTube wasearch Emory Comedy. Watanipata hapo, nimevaa shati yangu ya kawaida. Leo hii umeandalia mashabiki wako nini? Kwa majina naitwa Emory Comedy. Mkura bangi, kichwa ngumu, macho kubwa, mrefu lakini mkonda anoni. Ninakula sana lakini sinoni. Mnyonya ng'ombe. Mi leo nimekuja hapa, niko na swali moja. Niko na 200 yangu hapa. Ninauliza ng'ombe, ninataka unijibu jina moja. Hiyo ng'ombe. Niko na jina yani niko na jibu nataka unijibu swali. Kwaneke gusi. Teto kwaneke gusi. Ntete umboriri swali elima. Kwere omonto yo maimo kyoko boko igoro angite iri jibu. Njene mokiri tayari. Yanara boriri swali. Ntete omonto ya ma anijibu kwa jina I don't know kwa Kiswahili. I don't know kwa Kiswahili. Nimpatie 200 kwa Kiswahili. I don't know, nimpatie 200. I don't know. Mkono juu, nachagua mtu mmoja. I don't know sielewi. Ndio hiyo hapa, nimepata mtu mmoja. Sielewi. Sijui hiyo. Huyu anasema sijui, huyu anasema sijui, mwingine sielewi. Ndio hiyo hapa. Sielewi. Ingekuwa boli. I don't know kwa Kiswahili. Nenda kubwata seke kusito kwanza seke kusito. Ndeto ngiraneri rieta I don't know seke Kiswahili. One rieta I don't know likuwa nanga seke kusito. Imanyeti. Wana kuira neiri. Oya gote bata manyeti. Umesema ngote bingaki? I don't know kwa Kiswahili. Nikisema utasema nimekataa. Kwa hivyo sitaki kusema. Juu nitakuwa nimekataa. Sijui jibu. Already umekataa, uwezi sema. Huyu anapenda pesa zangu, anataka kule pesa zangu. Kwa majina naitwa Emory Comedy YouTube, usubscribe, sina mengi. Asante sana Emory Comedy. Kaichinko bichia Emory Comedy, mwagere chinko bigaki, mwagere chinko bi. So YouTube support. Dancer. Omwana onde bwansi umaenda gote. Aya, yule ambaye mtoto yote Kasim. Meantime kama unajua kudance. DJ, hebu tupe kibao cha Shabana tukiendelea kusubiri. DJ. Into Shabana. Lakini wewe najua wewe. Mimi shabiki wa Shabana. Kama upendi Shabana umelaaniwa. Kama wewe ni Mkisii na usupport Shabana umelaaniwa. Kama wewe ni Mkisii na usupport Gucha FC umelaaniwa. Kama wewe ni Mkisii na una support mwako genda. Tinje emende timu sadidi. Ngwata someti nzike seri kwa kanajire. Enrique gongera nero huyo teneni radete. Ningwanja pio mwana tukereti. Yange mwako ye challenge. Mwe challenge. DJ. Kana we DJ ora. Kaira na geti turashinda. Asante sana. Mugakora nyole kaje. Kasim chukua watoto. Eke moda. Kasim chukua watoto. Tunataka kupea watoto zawadi. Kama tumero mamurone. Orolie. Sawa. After abana. Haya, watoto mkwe tayari watoto. Kuna pesa tumeachiwa hapo. Aha. Aya, twende. Wewe. Anaitwa DJ Max.
Kai. DJ. Wapinduru. Haya sasa watoto, thank you so much. Asante sana. Huyu mtoto ajue tumemwekea swangani huko bwana. Control. Asante sana. Kasim. Mtoto anataka acheze ngoma, awekewe ngoma gani? Anasema ili penzi. Gani? J Melody. J Melody. Etina dunda pu pu. DJ, uko nayo? DJ. Uko nayo? Nobate song ya J Melody. Na huyu mtoto nitakuwa nampea pesa nzuri sana kuliko Leta nimpokeze. Nitakuwa nampa pesa nzuri sana. Leta nimpokeze. Tafadhali DJ haraka kwa sababu tunaingia uwanjani. Kuingia uwanjani DJ. Haya. Ipo? DJ. Umaite bate ngo muntu tajege waya. Mwana wigate ngaro. Sio hiyo. J Melody Poo. We kuja mtoto kuja. Tutatafuta hiyo wimbo half time. Na bako enda half time uga ochega iga sawa. Kwa sababu tena turaligi. Tena uturaligi. Umepata? Namlete kwenu msanii mnayempenda akiimba nyinyi bado inaitwa Poo. DJ mnaniangusha. J Melody Poo. Oi. DJ nero ya tokaseru ku Dar es Salaam. Esho nero tu abwatali. Tokaseru. Igatoreterera. Tokaseru. Okay. Sababu tunapeana burudani. Yani ati hiyo song imekosa. J Melody Poo. Sijui simu yangu mbona imezima. Akio mwana unataka gotenga buya iga. Umepata? Imepatikana? Ndio hii hapa hata, ndio hii hapa. Weka hiyo, ndio hii hapa. Yani song kidogo kama hiyo inatukosaje. Hapa leo utafuta kazi. Mshahara itaingia kweli kase hivi kama hatuna. Haya ndio hiyo sasa. Chunga tena msiweke pattern. Haya. DJ J Melody Poo. Ingi naende. DJ tutafanya kazi na wewe kweli? Kasim, tutafanya kazi na hivi kweli? Ai. Mtoto asipo dance mshahara haitaingia. Najete nkarengere. Wanakomoka watu kwa anzisha. Sawa ya asante. 1 2
Fainali zaidi ya fainali, kasisi wa soka. Asante sana. Basi nimeziona timu zote mbili zimepiga foleni kwa minajili ya fainali kubwa. Ni timu ya Nyaguku na Ryanyachuba. Fainali tu. Sasa nataka unaona hii jezi. Sasa hii ndio swali la pesa. Hii jezi ambayo imevaliwa na hii timu kwa lugha ya Kiswahili, mtu akipata hiyo kala wanaita luminous. Naruhusiwa kujibu? Mimi naruhusiwa? Ukijibu unatoa pesa, sawa? Napewa? Unanipea wewe. DJ tigana Shabana boniga korati kanaki. Asante sana. Basi naona pale wachezaji hawa wanaweza kusalimiwa, ishara tosha kuwa wanaweza kutakiwa kila laheri kwenye fainali hii ya siku ya leo. Ni vijana wa timu ya Nyagoko. Kisha namuona pale namuona pale Savi ambaye ni TM ama team manager wa timu hii ya Ryanyachuba, na kwa umbali namuona coaches muite Marcus Moindi, vile vile ni Rasta. Chelsea. Aya, sisemi kitu. Asante sana. Basi ni mkono tu wanapewa taratibu, wakiongozwa na yule Captain Fantastic kuweza kuwajulisha. Kumbuka mechi hii basi iko mbashara kwenye Abagusi Global. Moja kwa moja unaweza kuingia pale ukurasa wa Facebook usearch Abagusi Global, vile vile kwenye mtandao wa YouTube moja kwa moja. Kwa nini? Wewe bia. Itu so lero. Ande. Ko murabu ande ko korabu kwana ni yangu yakagara litukeli ndu alikanyete ande season 1 so ndo wade season 2 asa timu 8 na bako kungire tiri mono yakagara ondeta bwate ti onde sati except ye uondu golia ngara tindikora kwa mopira tiango ira nalenga batirende. I appreciate everybody who take part organize jirifali amashabiki ono amashabiki ya Ryanyachuba, amashabiki ya Nyaguku mwa mashabiki ngai mole mashabiki ya Nyaguku. Anyway, let the best team win and they show your best. So at the end draga ni toba kendo ke tu promised ande mo bugada na sat biamano. Natumai kwamba kutakuwa kunachezwa wimbo wa taifa. Timu zote mbili zitarudi zicheze ama waimbe ule wimbo wa taifa. Kisha matangazo yatakuja moja kwa moja, kipindi hewani Miare ya Spoti. Kwa hivyo DJ tupe wimbo wa taifa, kisha wimbo wa East Africa inaitwa cheza, tunasubiri.
tunaweza kupata wimbo wa Afrika Mashariki. Wimbo wa Afrika Mashariki tafadhali. Wimbo wa Afrika Mashariki. Asante sana. Basi ni kama kuna mushik na mitambo yetu, kwa hivyo tutaendea tu uwanjani ili mechi ianze. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Kitu ambacho nimejua hapa, watu wengi hawajui wimbo wa taifa wa timu ya Shabana. Kuna tofauti ya wimbo wa taifa na wimbo wa Shabana. Kubwa sana. Na anthem ya Shabana. Hiyo ndio tulikuwa tunaomba. Lakini hapa jana jambo, basi finali ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu na hamumo, ambayo imekuwa ikisubiriwa na mashabiki takriban 1060, basi ndo hiyo hii hapa moja kwa moja. Tuone ni nani atakuwa anaondoka ama atakuwa mshindi wa kombe hili lake bwana Robert Nyarusa. Langu jina ni Kasim Mohamed, kwa zaidi kasisi wa soka na ubiri soka, watu wanaokoka. Kila ambacho tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuyashikilia mawingu tu ili tuweze kumaliza mchezo huo kabla mvua kuiza kunya. Kiswahili kinabadilika mwalimu, zaidi ya mwalimu. Kinabadilika sana. Siku hizi mvua ni kunya. Kunya. Si ati ni kunyesha. Na nikisema Mwenyezi Mungu kufungulia mifereji, kufungulia mifereji yake. Inaruhusiwa tu. Nakwambia Kiswahili kitukuzwe, Kiswahili kinalipa. Lakini pale Marekani utaambiwa kizungu kinalipa. Unaona tu jina imeandikwa Minnesota. Nasikia mtu Minnesota. Sisemi kitu. Asante sana basi. Kwa jina lake Mwenyezi Mungu mwingi wa kunemesha, neema ndogo ndogo sawia na neema kubwa kubwa, ikiwa leo hii ni tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 2023, historia inaweza kuandikishwa katika uga huu unaozungumzia wa Nyachuba, bwana Robert Nyarusa, ambaye ameamua ni kukuza talanta mashinani. Vijana wa timu ya Nyaguko, kadhalika vijana wa timu hii naizungumzia ya Ria Nyachuba. Tuone kama mcheza kwao atatunzwa ama mwenyeji atakosa adhabu za mgeni, ama mgeni atakosa. Tunaona pale center referee anahesabu wachezaji, anaangalia kilomita yake ya mkononi pande zote, ana hakik mambo kama mambo yako shwari. Wachezaji wote wana matumaini ya kuweza kuibuka washindi, lakini kumbuka timu ni moja. Wanaanza pale taratibu, juu kwa juu. Aya, wanaovijana timu ya Nyachuba, lakini gozi inatoka nje. Watakuja kurusha pale vijana wa timu ya Nyaguko. Anajipinda kama upinde pale, rusha taratibu katikati mwa uwanja. Jazi nambari 7 anapiga pale, hauna chezo wapi, juu kwa juu. Namna gani pale, lakini mtu anaonawa. Tukua ni mpira wa ikabu kama sitakosea. Naam. Center referee anasema ni mpira wa ikabu. Langu jina ni Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Wengi watakwambia ama wengi wananiambia natangaza sana kama Jack Oyo. Mwalimu zaidi ya mwanzo, je, kama ulimfikia Jack Oyo Sylvester? Nilimfikia. Aya, taratibu pale jazi nambari ananyanyua kitu juu kwa juu, kichwa kinaita leta katikati, tulizia kwenye gamba la kidali. Namna gani pale mchezaji anacheza bila kiatu? Namna gani? Wenda ni kiatu wana. Natumai bwana Robert ameangalia hilo. Unajua kucheza ukiwa umekanyaga chini, unaweza kanyagwa tu. Mpira wa ikabu wakurushwa. Wakurushwa na jazi nambari 3 pale, unarushwa wapi? Taratibu pale, tulizia kwenye kidali, jazi nambari 14, vijana wa timu ya Nyachuba. Pembezoni pale, anakuja kuvumburuka kwenye kamba na kifua. Namna gani? Tisha kwanza, pili pale kinyoka, anageresha, unacheza wapi? Namna gani? Awali ya Nyachuba, piga pale, angushwa chini. Mpira wa ikabu. Namna gani hapa? Chisi wa visivyo. Ni mpira wa ikabu. Sio amrosho, ni wa ikabu.
mpira wa ikabu wanafairi vijana wa timu hii naizungumzia Ryanyachuba. Piga hatua chache nyuma, atakuja kutumia gulake ima la kushoto ama ima la kulia, tusubiri tuone, lakini jinsi ambavyo amesimama ni la kushoto kama sitokosea, tusubiri. Sikiza, anapiga pale, piga kichwa, atai anakataa, bado piga pale nje. Namna gani pale, namna gani? Haya, tuliza, tutakuwa naanza pale goal kick. Vijana wa timu hii ya Nyaguku, mwita Anthony Onderi, pembezoni pale, kata chiri kwa chiri. Sio Nyakuku, ni Nyaguku. Wai. Nyakuku. Asante. Haya, mpira mrusho pale, taratibu kichwa kina paraza. Jazi nambari 15 pale, piga makasia. Juu kwa juu. Unacheza wapi? Bado refa anapuliza kipenga, wanafaidi. Vijana hawa timu ya Ryanyachuba, niko na 100% kuwa mwalimu zaidi ya mwalimu anaoiombea sana Ryanyachuba. Chizi ambavyo ameshika tama. Haya, juu kwa juu pale, lakini namna gani kuzinatoka nje na kwa ni goal kick. Naam, inakuwa ni goal kick hapa. Langu jina ni Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Langu ni kuhubiri soka, watu wanaokoka siku zote, siombi sadaka, lakini ukinipa basi sitakataa. Sijui nitaongea na wakili wangu nione kama ataniruhusu kuomba sadaka. Yule wakili bandia ametrendi sana. Jazi nambari 14 analete namna gani, koswa pale, kimbilia, lakini ngozi la kwa mimi inatoka nje. Itakuwa ni mpira wa goal kick kama sitokosea. Naam, watakuwa na faidi vijana wa timu ya Nyaguku. Ndo mara ya kwanza unaungana nasi, kumbuka tuko live kwenye Abagusi Global. Ewe mpenzi mtazamaji, msikilizaji vile vile, sema nasi unatupata ukiwa wapi. Jazi nambari 11, lakini atuliza pale goalkeeper huyu. Anaanza pale kwake jazi nambari 15, kengeuka hapa kijana huyu mwite Benson Ondieki. Unacheza wapi? Pembezoni pana katika pale jazi nambari 8. Wanaotera vijana wa timu ya Nyaguku, lakini refa na sheria kwa ni mpira wa mrusho. Watakuwa narusha hapa vijana wa timu hii inaizungumzia ya Ryanyachuba. Anajipinda kama upinde pale, rusha taratibu pale juu kwa juu. Namna gani, tuliza kwenye kidali, lakini hamna mtu. Hatari pale, namna gani, sentimita za kuhesabu, piga kilingelinge, lakini namna gani, wama kijana yule angepata kiatu. Kijana yule angepata kiatu. Ni mzuri akiwa amekanyaga chini. Hivyo tuseme akona kiatu. Ana kiatu lakini ni mzuri sana. Akiwa amekanyaga chini. Ni kama Saka. Hivyo tuseme kurarua socks. Saka ni si Saka kurarua socks. Wachezaji wengi wanararua. Asante. Kwa hivyo yuko na kiatu lakini akipendi. Hivyo nisimuombe kiatu. Lakini akipewa atashukuru. Sawa. Nilikuwa nimeanza kumuombea kiatu, lakini wewe umechoma. Muombe. Unachoma. Lakini bwana Robert Nyarusa, mtu kukanyaga chini kama ana kiatu, achana na mwalimu zaidi ya mwalimu. Ujue wewe. Haya, juu kwa juu, lakini gozi inatoka nje. Kumbuka madhumuni ni kukuza talanta mashinani. Yote ambayo yanahakikishwa manaweza kuletwa kwako na bwana Robert Nyarusa. Wanasema wazungu, giving back to the society. Usisahau mahala ambapo ulitoka. Haya, katikati pale, piga kanzu, anakataa kuivaa, anasema bado ile siku ya Eid ul-Fitr haijafika. Vijana wa timu hii inaizungumzia Ryanyachuba, wanaanza taratibu. Jazi nambari 13, unacheza wapi? Kiunga pale, anapiga pasi chini kwake jazi nambari 14, piga chenga kwanza na kubali, anakiunga pale, piga pasi pembezoni pale kulia, lakini namna gani wanaongoza vijana wa timu ya Ryanyachuba pembezoni pale, jazi nambari 12, anapiga hatari pale, namna gani, Teresa bado kesha, piga, anazidiwa maarifa, piga pote kambi ndani, gozi inatoka nje. Namna gani hapa, wanapiga pasi za kuonana hapa, anarusha taratibu kwenye sanduku,
lakini wanaondoa kwa kichwa. Piga poti la poti Kambirani. Wanakimbilia pale mabeki wa timu hii ni Arenya Chuba kwenye gamba la kifua. Piga pembezoni pale kushoto. Anakuja kutuliza. Jazi nambari 3. Piga pale lakini anajichanganya mwenyewe. Bado wanaongozi. Geresha kwanza. Ya pili jazi nambari 6. Au unacheza wapi? Pembezoni pale kulia. Namna gani kwenye gamba la kifua. Tuli pale jazi nambari 8. Au wanaletea timu ya Chuba. Lete pasi amna mto. Wanawahi sasa vijana wa timu hii ya Nyaguko. Bado Renya Chuba wanao kwenye gamba la kifua. Piga kanzo inakubali. Bado vijana wa timu ya Nyaguko. Piga pembezoni pale juu kwa juu. Namna gani hapa jazi nambari 3. Kijana mfupi kwa kibo lakini kazi ambayo anaifanya ni ya mtu mzima. Namna gani? Langu jina Kasi Mohamed Kasisi wa soka. Na ubiri soka watu wanaokoka taratibu pale. Wanaanza jazi nambari 6. Wanakataka hapa vijana wa timu hii ya Renya Chuba. Kazi tutaona tukua na mwavipi hapa. Refari ya mrusho wanaanza jazi nambari 7. Poteza lakini kozi ya ikabu aliunawa. Naam, aliunawa pale mpira. Aliunawa moja kwa moja. Sante sana. Mimi wananiita Kasisi wa soka. Siku zote na ubiri soka. Kumbuka mimi sina uhusiano wote na Makenzi. Hilo mulitilie manani. Usije mkasikia jina Kasisi museme huyo ako na uhusiano na Makenzi. Mimi sitoki Shakahola. Sikiza mpira wa ikabu. Wanajenga ukuta wa binadamu pale, sio ukuta wa saruji. Saruji ni cement kwa lugha ya Kiswahili. Saruji. Hapa tunakufunza vile vile. Haya sikiza. Analeta piga pale. Ganda nao. Na ganda nao pale. Nasema mimi sio nana. Hapa mimi nimetulia artisti. Juu kwa juu. Unacheza wapi? Kichwa kinaita. Bado anaruka tena. Namna gani jazi nambari 10. Lakini alikuwa amemsukuma pale. Refa anasema ni mpira wa ikabu. Hadi kufikia sasa nakwambia mashabiki wameweza kuongezeka. Na kuambia uwanja wa Renya Chuba unaweza kushamiri mashabiki kushinda uga wa Stamford Bridge Uingereza. Maajabu haya. Kistaajabu ya Musa utayaona ya Chelsea. Sante. Siseme kitu. Hata mimi sisemi kitu. Na usiseme kwa sababu uko nafasi ya 12. Asante. Nasema mimi kama kuna timu napenda Uingereza ni Chelsea na Manchester United. Kwa hivyo ukisikia nazizungumza sana, alafu kama kuna timu nachukia ni Arsenal. Naichukia. Sana. Asante. Maadui wengi. Atipi. Kuna shabiki amesema pia yeye anaichukia sana. Anaichukia sana. Asante. Lakini mbona tuchukie timu ambayo haitujui? Haya. Jazi nambari 7 pale. Jokajo goalkeeper anapangwa pale. Hatari pale. Anapiga pale kata. Namna gani? Na kata pale. Imani mbona kwanza ukana nasi kumbuka ni kipindi cha kwanza hapa ndani ya uga nazungumzia wa Renya Chuba katika wodi hii ya Bas Boitangare ni bunge la Bobasi. Haya sikiza. Taratibu. Nikizungumza hatari pale na mbekani wanakataa. Piga pote ya pote. Nikizungumzia eneo bunge la Bobasi, kumbuka hapa ndipo anatoka gavana Mheshimiwa Simba Arati. Hapa Bobasi. Na hapa ndipo mwalimu zaidi ya mwalimu anatoka. Mfupi lakini unaweza dhani ni kijana lakini mtoto wake wa kwanza anafanya harusi wiki kesho. Ayasikiza kona. Mwalimu zaidi ya mwalimu. Sasa mnaalikwa kwenye harusi hiyo ya mtoto wake. Anaitwa Hadija Hali. Mtoto. Ayasikiza. Jazi nambari 6 takuwa anatumia gulake la kulia. Analeta kilinga pale. Na mnakari hatari bado. Go. Poteza nafasi. Ila haula wanakwata. Mchezaji mzuri sana. Wakati sisi tumeona goalkeeper ameshika. Kumbe yeye ameona vingine vile. Anaitwa Peterson Osiemo. Peterson nani? Peterson Osiemo, Captain Fantastic. Captain nani? Fantastic. Hapa akili Bruno Fernandes angekuwa anaitumia Manchester United ingekuwa mbali wallahi. Sikiza kona hii.
Sikiza analeta pale, piga kichwa, poteza. Said nothing. Hawa vijana wa timu ya Chuba wana nia gani hawa? Wamewaka. Wako kazini hapa. Hawana mchezo. Naam. Wananikumbusha nini? Bayern Munich wakicheza dhidi ya Manchester United hivi majuzi tu. Manchester walikuja kimchezo, kumbe Bayern wako kazi. Matokeo yaliyotokea sitaki kuambia. Walimu zaidi ya mwalimu atawaeleza kwa sababu kumbikizi anazo. Asante. Mpira tusubiri badiliko la mapema hapa. Anaondoka nani huyu? Mabadiliko mapema hapa. Badiliko la kiufundi ama la kuogopa? Ananikumbusha nani? Anatoka Malaika. Alafu Jose Mourinho. Sijui anaingia nani? Akiwa Chelsea. Nikitumaini Chelsea kuna mchezaji aliingisha tena kidogo akamtoa. Anaitwa the special one Jose Mourinho. Baya anachukia Arsenal na moyo wake wote. Sikiza. Na timu hii mbona sioni rasta, kwa hivyo ni kama yule agent wa Chelsea ana kazi. Haya, taratibu pale. Anakuja kupiga pale taratibu, lakini kwa zinatoka nje. Kama unajiuliza maswali mengi, mdhamini ni nani? Mdhamini ni bwana Robert Nyarusa. Tunakuambia yeye ni kukuza talanta. Namdakari, hatari pale. Namdakari. Hawakumpa muda atulie. Dokoza pale juu kwa juu kwenye gamba kifuatia. Vijana watumia Nyaguko. Piga pembezoni pale kulia sasa, nakimbilia. Piga makasi ya juu kwa juu. Dunda 1 2 3 natoka nje, atakuja kurusha. Vijana watumia Nyachuba. Tuone yatakayotokea. Tuone yatakayojiri. Papa kwa hapa. Mpira wa murusho. Anajipinda kama upinde. Taratibu anaturiza. Wanao ngozi jazi nambari 14. Au unacheza wapi? Mpira wa ikabu. Mpira wa ikabu hapa. Mimi ukiniuliza, vijana wa timu ya Nyachuba wako na nia yao. Hapa wanasema na kama hatujaona kombe huenda vijana wa timu ya Nyaguku wakiona yule mwanamwali akiwekwa mezani watachangamka. Kombe litaingia kipindi. Haya, sikiza mpira wa ikabu. Mpira wa ikabu. Jazira mali 6 analete pale hatari namna gani. Piga kitu kizuri. Piga kitu kizuri. Hapa kipindi cha kwanza akitatamatika kabla hatujashuhudia bao lolote hapa. Ni ukweli. Kwa sababu haya sisemi kitu. Ni ukweli. Haya wanaanza juu kwa juu. Tuliza pale. Au unacheza wapi? Kichwa kinaita. Pembezoni. Anakimbilia ngozi. Lakini natoka nje pale, itakuwa ni mpira wa mrusho. Taratibu wanaanza mpira wa mrusho pale kwenye gamba kifua jazi nambari 16. Piga juu kwa juu, lakini mawasiliano yanawakosa. Wanakuja sasa kwenda shambulizi pale jazi nambari 5. Gerisha kwanza ya pili pale. Namna gani wanaongozi, wanakataa vijana wa timu ya Nyachuba. Anakuja kwa jazi nambari 12 la Kraziliwa Maarifa bado. Anapiga chenga ya kwanza. Tuliza. Bado wanakataa tena. Pembezoni kushoto. Analeta katikati mwa uwanja. Au unachezea wapi? Jazi nambari 13. Cheza kwake jazi nambari 14, lakini anakataa vijana timu ya Nyaguko. Bado anao katikati mwa uwanja. Bado piga ya kwanza, ya pili. Ananyang'anya virahisi pale. Geresha anapiga pale chenga kwanza, inakubali tena. Hawa ni vijana timu ya Nyaguko. Geresha pasi nzuri, kengeuka kama pia wanagawa jazi nambari 15. Namna gani wanakataa? Tusubiri tuone. Mpira wa ikabu. Mpira wa ikabu hapa. Imando mara kwanza ungana nasi kipindi na kizungumzia cha kwanza kutoka uga huu wa Nyachuba. Anapiga hatari. Anautema go. Namna gani? Mchezaji jazi nambari 5 alikuwa amekimbia kusherekea. Umeona? Alikuwa ameanza. Kuna tukio nimeona tu. Alikuwa ameanza kukimbia lakini kusema kweli ile mikiki ambayo Guinness anaipiga jezi nambari 10 wanafaa waiangalie sana vijana wa Nyachuba. Juu kwa juu. Lakini bado kozi inatoka nje pale. Basi langu jina ni Tekasi Mohamed, kasisi wa soka.
Siku zote na ubiri soka watu wanaokoka. Siombi sadaka, lakini wakili wangu Danstan Omari ameniambia kwa sababu bwana Robert Nyarusa yuko hapa niweze kuomba sadaka. Nimeruhusiwa, kwa hivyo siwezi enda mahakamani. Tumeweza kuhakiki mambo hayo. Kumbuka tuko live kwenye Global, Abagusi Global. Imagine a local tournament iko live. Hatujai shuhudia mambo kama hayo. Tunamvisha koja na kumvulia kofia bwana Robert Nyarusa. Basi mwendapo mzidi kumwombea. Kumbuka alisema hii ni round 1. Round 2 itakuja. Tukitumai itakuja tena kabla mwaka utamatike. Sante. Anadokoza taratibu juu kwa juu pale. Au unacheza wapi? Piga kichwa cha mparazo. Lakini inadunda 1 2 3 inatoka nje. Itakuwa kona kama sitokosea. Naam, kona. Kona pale. Kama kuna mashabiki ambao nimeona wako na nidhamu sana, mashabiki katika uwanja huu. Lakini kuna mashabiki ambao wanakuanga pale Stamford Bridge. Unakotika kuenda staki. Koma kabisa. Sikiza kona. Analeta taratibu. Tayari anakata pale. Na kwa ni employee kama kipa amechezewa. Unajua kuna sheria zile zinamlinda lango. Lakini Manchester United wanauliza hizo sheria zinakuwa wapi zimlinde Onana asifunge mabao. Sio Onana tu, nani tena? Ramsey Rayo wapo. Acha nini Onana bana? Ni wetu. Ni Mwafrika wetu, tunampenda. Nataka kumuona Kenya Afcon. Atakuwa analala Ugeturengi hapa Nyamache. Atakuwa analala huko. Nyamache Stadium. Atakuja nalala huko. Okay. Asante sana. Kwenye gamba la kifua jazi nambari 4 kwa jazi nambari 5 pale. Wanakuja lakini unakataa katika jazi nambari 11 mgongoni. Unacheza wapi lakini unakataa katakata. Hawa ni vijana wa timu hii inaizungumzia ya Goko. Piga pale babatiza mtu. Kozira toka jana kataka katika jazi nambari 11 Gongos. Sikiza jazi nambari 3. Anarusha pale taratibu kichwa kinaita. Dunda 1 2 pale. Anachukua virahisi. Piga pembezoni kolia. Namna gani na dunda 1 2 3. Unacheza wapi? Bado na kata pale bado wanawai hatari pia chila mwili namna gani bado wanakuja kupanga pale kisasa anakuja kwenye sanduku anakata pale. Cheza vizuri sana, cheza Kilisandro Martinez wanao pembezoni vijana wa timu hii ya Nyaguku pembezoni. Jazi nambari 11 wanakuja chini kwa chini anakataa. Jazi nambari 8 aona cheza wapi, anaparaza kichwa pale bado tena Bakasia. Hapa ni 0-0. Malango bado ni makavu. Hakuna ambaye amejaaliwa kulionja lango la mwenzie. Anateleza pale chini. Geresha kwanza piga chini kwa chini. Goalkeeper anakuja na ganda nao kama nyani mgontani. Nasema basi bado sijakubali. Juu kwa juu. Nakataa pale pembezoni kulia. Kozira toka nje pale watakuja kurusha wenyewe. Vijana anawazungumzia Wanyaguku. Kumbuka nimekuuliza swali Luminous kwa lugha ashrafu ya Kiswahili tunahitaji. Unacheza wapi pale taratibu? Piga makasia. Dunda 1 2 3. Kumbuka ndani ya nyumba yuko legend wa timu ya Shabana muite Henry Motego. Utampata sana ambani akimsifia sana. Piga juu kwa juu kwenye gamba la kifua. Wanao sasa vijana wa timu yani, anapiga pale pasi, anakuja kutoka kasi, lakini goalkeeper anasema chakula changu. Piga juu kwa juu. Au unacheza wapi? Piga tumia kidali cha mguu. Geresha jazi nambari 13 mgongoni. Anapiga pataki go. Namna kare. Piga kitu pale. La haula wala quwata. Anapiga tobwe. Ananikumbusha nani?
Ananikumbusha mchezaji Granit Xhaka nyakati za akipigia Arsenali, aliwahi mpigia Daudi De Gea, kisha De Gea akaandika kwenye mitandao kulikuwa na upepo. Asante. Wanaanza taratibu. Vijana wa timu ya Nyagoko. Geresha unacheza wapi? Dokosa hatari pale. Goalkeeper anapangwa. Bado kuna wachezaji wawili wako chini. Goalkeeper upande wa timu ya Chuba na beki wake pale waligongana wao kwa wao. Mawasiliano hawakuwa nayo. Na mawasiliano yalikosa kabisa. Yupo chini mchezaji Peterson Osiemo. Yes. Na vivyo hivyo goalkeeper. Kwa hivyo anaenda kupewa zile huduma za kwanza. Ganga za mganga ambazo siku zote zinamwacha mgonjwa na matumaini. Asante sana. Mwalimu uko tayari? Nipo tayari. Upo tayari. So sukari nikupe, lakini kuna swali kwanza. Hebu uliza swali. Ambao alikuwa naulizwa Kiss FM. Sijui kama nitampa mwenyewe aulize. Victor Mose. Li swali nabo lili alengelio ororo sana mwalimu na abatangazaji wenza. Ekiroroje mashabiki ayonsi pia hata wako takriban zaidi ya mashabiki wangapi? 60,000 kuliko wale wa Chelsea. Tuendelee. Sawa, uwanjani tuko zaidi ya mashabiki 1,000 mfano tu. Nini inaweza badilisha hiyo nambari? Ngikira change onye tora mashabiki libwa ya mogetia. Bako barili ya kabranyo rebale libwa ya mono yomo. Tuma swali majibu kwa 0726217486 ukianza na jina Kiss FM 94.1. Kuna zawadi? Zawadi iko. Sawa, naruhusiwa kujibu? Jibu. Aya, mwalimu zaidi ya mwalimu, jibu ile swali. Siruhusiwi, nimeambiwa siruhusiwi. Wanaanza pale pembezoni kulia vijana Weria Chuba. Muite kijana Almasi. Piga juu kwa juu kumtafuta Max, lakini yupo testi jezi nambari 9 wa Nyaguku FC. Wanaongoza vijana wa Nyaguku jezi nambari 5, anapiga refu pale kisadukoni. Goalkeeper anawajibika, anasema hiki chakula changu. Kumbuka dakika ya 15 ya mchezo 0-0. Malango ni makafu, paraza kichwa Genes. Nakimbilia kijana muite Joseph Abuga, lakini mpira unazidi, utakuwa mpira wa mrusho kwa faida ya vijana wa Sieza. Ria Chuba wanacheza fainali yao ya kwanza baada ya kukosa miaka 9. Ndio maana mashabiki wamekuja wingi hajabu. Wanaanza vijana sasa Wanyaguko. Wataanza kurusha mpira wa mrusho, jipinde kama upinde. Anarusha refu pale kumtafuta, lakini anachukua rais Joseph Abuga. Mpira wa mrusho tena. Watawajibika vijana Weria Chuba Sieza. Abuga Joseph rusha refu kumtafuta Mwafrika jezi nambari 12, anazanzuka pale, wanamuita Aland. Lakini mpira unazidi maarifa. Nitakuwa ni goal kick. Ni Haaland. Haaland wa Kisii. Haaland. Yule mmoja alifunga Man U hat-trick. Asijui. Yule. Piga juu kwa juu vijana wa Nyaguku. Kata square kwake Joseph Abuga Joseph. Paraza kichwa Nyaguku. Bado anaongozi kijana huyu muite square. Anapiga fifu mpira wa mrusho. Watawajibika vijana wa Nyaguku, jipinde kama huta. Rusha wangu pale, wanatuliza. Waone wafanye vipi. Tafuta huyu beki mstaarabu katikati mwaja Magzi, lakini anachukua raizi sana vijana hawa wa Nyaguku jezi nambari 1. Piga juu kwa juu. Wanaingia vijana wa Nyaguku. Hawa ni Nyaguku. Wanaingia taratibu. Lakini wanakataa. Mpira wa mrusho. Jaribu kutafuta mpira. Hapa naambiwa wanatafuta mpira Kizuchu. Ambaye anatafuta hani. Haonekani hapa. Haya. Sikiza mpira wa mrusho. Ushirikiano mkubwa Kasim Mohamed. Henry Gongera. Vipaji vipo kwenye studio. Vipo. Iva alikuwa akishautia, lakini angefunga kwanza. Angefunga kwanza. Angetulia kwanza afunge, tuende VR baadaye. Vile kama vile nani anafunganga alafu tunaenda VR. Ule jamaa anaitwa Hoyland ama pro wa Manchester. Hoyland. Mwenye akifunga Manchester ishinde. Asante, tuendelee. Wataanza kuwajibika vijana hawa wa Nyaguku. Mara ya mwisho wamekutana vijana hawa ni semifinali la kombe la mheshimiwa fulani, wakawabandua vijana wa Chuba. Genis anatia refu pale kisandokone.
para za kichwa Brian Kenyatta. Katikati mwanja wanaongozi vijana wa Nyaguku, tuliza kwa jezi nambari 1. Anaona fanya vipi? Wanaingia Nyaguku, piga. Wanaingia Kizandukuni lakini anakosa sobra. Baada anaongozi vijana wa Nyaguku, kia Kizandukuni, piga pasi lakini afifu, goal kick. Kumbuka si mara ya kwanza wamekutana Kasim. Wamekutana kwenye awamu ya semi-finali. Naam. Pale Kingongi Green Stadium. Nyaguku wakapiga, unakumbuka tukitangaza hiyo mechi? Nakumbuka sana. Mwafrika akifunga kisha Nyaguku wakawapiga mabao 2-1. Kabisa. Kumbuka historia sijui kama itajirudia, lakini mchezo kwao utuzwa siku zote. Wapiga juu kwa juu vijana wanachuba. Ingia Joseph Abuga Joseph. Abuga Joseph. Huyu ni Abuga Joseph. Abuga. Lakini anazidiwa maarifa na beki mstaarabu. Anakimbilia Nyaguku, mpira wa mrusho. Watawajibika vijana wa CS. Rinyachuba, nikizungumzia CS inamaanisha Soka Club. Na ukiwatizama ni kama vijana wa timu ya Rinyachuba ni vijana wadogo tu. Ni vijana wadogo, yani ni kizazi kipya, new generation. Na ukiona tu nywele zao utasema hao ni wanafunzi. Yani wanafunzi. Piga rusha refu kwake Paul Pogba, mwite Emmanuel. Para za kichwa lakini wanaondoa uchafu vijana wa Nyaguku. Juu kwa juu, Brian Kenyatta anafanya jiza, anaingia jezi nambari 12. Anaingia Nyaguku lakini yupo testi Ryan Ogega. Mchezaji nimemshuhudia akichezea Gocha FC. Anaangushwa. Muite Joseph Abuga. Kijana mwenye umri wa miaka 19 hivi kama sijakosea. Kijana ambaye nimeona anacheza mechi inapendeza. Anapiga zile outer. Anapiga kimodrich. Sikiza mpira wa ikabu. Anasonga nyuma hatua 2-3, muite Abuga Joseph. Anaambia tuingie ndani. Uwezo tunao wa kubeba kombe hili la Robert Nyarusa. Anapiga refu pale Kizandukuni. Para za kichwa Afrika. Hapa kuna bao. Nanusa bao Kasim. Hapa tungezungumza mengine. Tungekuwa tumezungumza mengine hapa. Kimechukua kitu kizuri hapa. Tamu sana. Alipiga kitu safi, muite Joseph Abuga. Akapiga kichwa kama teke, muite Mwafrika, lakini kosa kulenga shabaha. Goal kick. Anza wangu vijana wenye Nyaguku. Juu kwa juu. Tuliza kwenye kidari, muite Pogba. Emmanuel. Anapiga kumtafuta kijana, muite Joseph Abuga. Kimbilia Mwafrika. Lakini wanakataa vijana. Hawa wenye Nyaguku. Wanaanza wangu basi Joseph Abuga. Anawaambia tuingie ndani, jipende kama upende. Mashabiki wengi kweli kweli Kasim. Naam. Wezi dhani kama leo ni siku ya kanisa. Tupa hapa kuhubiriwa tu soka. Piga kichwa. Ndio uchafu vijana wa Nyaguku. Nimesema kwamba sitaki nipige shughuli sana. Watoto wangu wakiwa kwenye studio. Tapiga pasi nyerezi kwake Indri Gongera. Apige shughuli hapa. Mwalimu Saidi ya Mwalimu Nelson Ondete, kasisi wa soka Kasim Mohamed, Super Kong Master na Max Mwana. Mimi naitwa Henry Gongera. Stegi siku zote nasafiri nao ni Gongera. Nitakuwa na Praise Said wanaingia kurida nyamba kichwa kinapewa. Goalkeeper anakuja, wangu anakudaka ule mpira mara hii. Wanafanya shambulizi la stukisho, msikilizaji. Nyaguku pembezoni kulia, namna gani Wycliffe Square anakata Abadan Katana na sore mpira nje, sikisa mpira wa burusho. Mpira wa mrusho, msikilizaji. Wanakuja kurusha haraka sana timu ya Rinyachuba Square. Anachipinda kama upinde, anapiga kule kumtafuta 14 mgongoni, anamwacha 13, anapiga badirisha mitapindi, kichwa kinapiga, mtu anasukuma, refa anasema sichaona rikitandika, twende kasi. Anapiga mtu kanzu na kupari, badirisha mitapindi, 11 mgongoni, Joseph Abuga anaambiwa umeshanagwa. Nadawa mpira anaambiwa hauwezi ukacheza viari kwa macho hapa. Limekataliwa. Mpira wa ikabu kwa faida ya timu ya Nyaguku. Wanachipinda kama upinde kweli. Mechi tamu zaidi finali. Reta refu kule mbele. Wanakosa tena timu ya Nyaguku. Goalkeeper na daka ndio Rinyachuba. Nzuri. Anauanza refu tu, anapiga bestoni kushoto. Katikati kule kichwa kinapigwa na ukosa, ndio wanarudi timu ya Nyaguku. Kwa utaratibu 5 mgongoni. Anakwenda angani kumtafuta 9. Chikicha gula kala kushoto.
leta revu tu kumtafuta 12 mshambulizi huyu anaukosa kisha 8 mgongoni 9 captain na manahodha yule anapiga kichwa anaukosa Wycliffe Square hatari nini kuna kuingia kule msikilizaji na maragana wanakosa mtu anakwenda chini center referee anasema mpira wa kiume twende kasi badilisha mitapende abuga kichwa kinapiwa anamuita Mwafrika lakini anaukosa raka msungu mpira unapiwa pote toka nje kwenda na kwenda sikisa mpira wa kurushwa msikilizaji kwa faida ya timu ya Renya Juba msikilizaji hapo nyumbani finali tamu sana hii baada mna goli 0-0 wanakuja kurusha bado timu ya Renya Juba 11 mgongoni Abuga anamwachia 13 Abuga 1-2-3 Jeralio Sile wanasita Abuga chenga kwanza wa pili wa tatu wa nne lakini anakatakata yule peki mstaarabu na kupiga ule mpira ikwenda na kwenda anaondoa ile takataka finali tamu sana Nelson Onditi yumo kasisi wa soka na Miandri Gongera Super Congremaster na Max Moa matangazo ya moja kwa moja Renya Juba wanaingia kule na wanaondosha sikisa mpira mrusho kipindi cha kwanza hamna goli mpira wa kurushwa timu zote mbili angalau zinajitahidi kweli kupata goli maana hii finali waambiwa siku zote msafiri ni aliyepandalini akishafunga ndio hivyo angalau kutapasamu na kuliona lile kombe litakuwa linanukia anakuja kurusha Renya Juba hapo nyumbani wanashangilia kweli kweli mashabiki anachipinda kama upinda na reta refu kichwa kitapiwa tale my goodness kichwa kinapiwa msikilizaji hapa goalkeeper ameulizwa swali la kwanza timu ya Renya Juba hapo nyumbani goli moja kichwa maridadi Saidi msikilizaji astalale namna gani mwalimu Saidi ya mwalimu tunazungumza tukasema wametishatisha vijana wa Renya Juba naam Mwafrika ananyanyua mashabiki takriban 10,000 huyu ni Mwafrika tumemzungumzia anapiga kichwa tamu sana kuhakikisha kwamba mcheza kwa utuswa kweli waenga wakasema ama wakanena Renya Juba bado watatosheka kwenye gamba la kifua badilisha mitapindi hatale kwenye timu ya lango ya timu ya Renya Juba ndoa nini hatale bin hatale msikilizaji shambulizi msikilizaji usimtume mtoto dukani hapa kuna nini sikiza kona msikilizaji kwa faida ya timu ya Nyaguku wangechibu tu ananikumbusha timu ya Arsenal dhidi ya Manchester United akifunga tu Onana akisherekea yule kwa master Odegaard akamwambia nyamaza babu wewe nikujibu sikiza kona pembeni kulia anachipinda kama upinde watapata nini wanaondosha sikiza mpira kurushwa kona nyingine tena ndio mechi imeshika kasi msikilizaji hapa kimeumana Renya Juba wamepata goli nyumbani lakini wanakimbizwa kama beskeri ya kibwa anapiga nini wanaondosha wanarudi hatari wanape penalty wananyimwa wanaambiwa hamna kitu sichaona kitendeka twende kasi counter attack sasa timu ya Renya Juba lakini wanakatakata Nyaguku tatu mgongoni anaturiza kumtafuta 9-8 ama wai piga pembezoni kushoto kumtafuta 11 goalkeeper anatoka lakini kichwa kinapiwa sikisa wa kurushwa hautatoka wanarudi Nyaguku turiza 1 2 3 wanakatakata Renya Juba kichwa kinaita kinakubali ndio katikati kule anaondosha kumtafuta Abuga lakini mpira unadunda 1 2 3 toka nje sikisa mpira wa kurushwa ninaye pia Super Kong Master mimi si mchoyo nampa angalau sauti yake kama itatupa goli Super Kong Master upo tayari nipo tayari ndugu yangu asante sana Henry Gongera asante sana kasisi wa soka asante sana pia mwalimu zaidi ya mwalimu asante sana Maximoa nakwambia kwamba watangazaji sisi ni kama walevi yani tunapokezana sigara
pole pole hadi mmoja wetu anaguza. Haya katika pale uwanja wanakuja kwanza vijana wa Nyachuba nani wanakata vijana wa Nyaguku huku mbele, lakini kata mtoto mdogo huyu, mtoto mdogo kweli kweli, jezi namba 3 mgongoni anakata pale goalkeeper wa Nyaguku anatoka na kuganda naye anatupa refu pale mbele pembezoni kulia, inazuiwa vizuri, inajaja nje, bado wanaingia pale vijana wa Nyaguku change winga pale mbele kata beki msarabu huyu wanakuja vijana wa Nyachuba katikati uwanja, jezi 13 wanazidiwa maarifa na kijana jezi nambari 11 bado Nyachuba wanaingia pale kwenye winga, anazidiwa ugali, anaambiwa mpira ni wa nje utakuwa kurushwa kuelekezwa upande wa Nyachuba. Mtazamaji, sikupenda kwangu niende mbio, kwa maana soka hapa uwanjani ni mbio. Sio Nyachuba, sio Nyaguku, bwana wanakimbizana kimbi. Haya, sikiza jezi namba 4 Nyaguku wanaingia pale chanjinga pale, wengi wanaitisha kisi, wengi wanaitisha kundadhi, wanaitisha kisi. Mimi si mchoyo, acha nirudi nyumbani. Mimi si mchoyo. Asante sana Riana Super Kongi Master Sugonjandoki Victor Mose bagochiko yortagaria abaso nabe timu ya Nyaguku reto mutambe, lakini konda bakana kimaga ngo na maisa na samana Nyaguku bako irana potla potan ngo ige timu ya Nyachuba bagochibeke magaiga gochumutuga arikatapiga ngo ya Nyaguku bakana namba 10 samongo outfoot, lakini okana na bakana timu ya Nyachuba katikati ya seroka ngo ya namba 9 samonga somotokana ngo ya nanda ya Nyachuba bagocha baada Nyaguku isana samongo mutu igari metego itano mwancho mutu, lakini konda ga bakana kimaga timu ya Nyachuba bado atare miss umupira ugasohoka isiko Kigali bakoyita mu Kigali potla pote mwanjo motegereri timu ya Nyachuba igosohoka sekesa baganga kia Nyachuba stadium gore ya timu ya Nyaguku rigana desagero na Victor Moses kwanjando kisupa kongi master semanga na Henry Gongera na bayo Kasim Mohamed Kasisi wa soka nsemero gali ni moro mwalimu zaidi ya mwalimu. Asante bwana baocha uchumutuga rio akini kata mpira soka isiko kwa netrobo chesa timu ya Nyaguku hiyo mwancho mtegera limbere yatali ya kawaida HSP ya chigambo atleche cha kawaida mpira gocha embero zaidi kirabao chikurute timu ya Nyachuba bako sasa kesero gyanka bako ba omogoko amashabiki ya timu ya Nkaga omogoko zaidi kegera ndo chenga bako geta kweli amasiaba ni gaora getio omogoko kiandagia teni. Haya nandakera kwa netrobo chesa timu ya Nyaguku agocha kiruta somongo ningo igapi toa ndani peleka katikati mwanjo mategereri timu ya Nyachuba mwanjo mategereri nyambono go sose gesere keiga timu ya Nyachuba chigori bere timu ya Nyaguku mwanjo mategereri rigena na liomamba kama tamu Bifan mepire yokorto kura Victor mepire yokorto kura sense mejebe giga yare ntra matara sana use agare timu yare Nyachuba konyora chiguri na wando chiki maike agare sikugira ya Henry Gongera anda ke abalendi abaiga ba timu iga ya Nyaguku banyaka bakora rero mutu kyagare sikugira chigori chonse banyaka bakobekwa chigo sababisha mona magosa masini ni tu. Yes. Umupira mule bagwa lakini kurende magosa bisini ni bya baletereire. Aya wana tegera nanda bagwa chitimi ya Nyaguku lakini kurende bagwa netimi ya Nyachuba. Abakon chitimi ya Nyaguku. Abakon kumina masa mongo mancha batarocho kalimo kabina naika. Umonta ko linga ni yeke ma no barangete bagotu lakini kurende bagwa yirisi koko soka iske ko netro ball. Ucha setimu ya Nyaguku. Obe nalira mancha motegereri. Nalira mwancho matagarari baro nege pinde gatangane timboria gongire yego kwatigekwe let it be haya ya tatu inanukia tu agokana kimaga masentere vra tebanga kwaruta bobega iga okoruta mathogothani kirango makire passing ya Henry Gongera ngoma taitwende kazi ya somunonka njitigana ateba somunonka tunona linkanka chinga kijitara ya raiga nkaninka KCFM haya katikati aliko mene masoma gonga be kasike kuba be komo tambe gali na pesa tasoma gonga kuyirwa bagokana timu ya Nyachuba chanda soma gonga re captain
bago chabia kigimeti menya guko kolige goli kipindi kige tangani gusembare kipindi gya kabere mbairane na konyole goli yokorengane maberera na gotema kolige goli bubuya se finali mwacho motegereri haya mutago tukuma kwenda za center vare gotema namna gani no mupira bwe free kick aso bwe timu ose goal kick aso bwe timu ne arenya chuba chigori bere chingakie chie chinya guko teranyara gol gwe karabone gensema yokobe akwebanda buno mweterente ntambe gal komatigere namba isano nesa tasto mako karkinum piro digo tina kabere gata toka soka isko akabana mpira bwo korto ase faida timu ne arenya chuba bago chaga nyaguko bakoro tabia kigima baukana renya chuba na baiko migali santare vara tabana namna gani kuna mtu ako chini mtu nalense kuna mtu ako chini mtu nalense ga wakiru o mwalimu aso wanja kwa goto aseke gusi aya diganja keke gusi senje tole live Kiss FM digana tema tinanyako tema bago chaka bya kigima gari abangwana babari Nyachuba FC Morokeriani Ogega akoruta bya kabisa gari ntambe komorigi Almasi bago kana Nyagoko esemeri yokabe bago kanse inse baba Nyagoko lakini bago kana bago chaka Nyachuba FC lakini bado tore ya mesa ya mogari Kiss FM na kibangera matemo makongu sana gutanga sosomo nuweke gusi katika kiwanja Moroke Square agotulia kabisa awaka Moroke Joseph Abuga Joseph agotulia Abuga Joseph awaka tambe gari ko Morigal Master Kene bado omanchomo tegereria no Morigal Kiss FM mesa ya mokoruka igesegeti kechiko sori kiaria chuba rinya chuba chigori ibere Nyaguku ligana lya Sagiro goalkeeper akorega siana kabisa otaba tinta geti Maziara Kasim eke gusie kipato tevili twake ngumu sote sana ngangana tu mtihani tumepewa mtihani Kasim sijui kama mimi tumepata kukitetea Kiswahili changu, Kiswahili kitukuze. Mnanipea changamoto ambazo siwezi. Ni ukweli mimi ni Mkisinje no mugusi lakini watangazike gusika kia ina matemo abari nitigango na tema Geria gukana agoteba kigamba tageti Masihara agwakagalie kanzo wantirana agwuchukagalie arakaralia katika tumwegetira kiri refari kubwiye firimbi agotebanga no mupira wa ikabo usene friki kigaiga ego cheswa ochiese timu ene ya Nyachuba onya naliritaganio okongara na intwa ya mesemo inyoranga negetike kya Nyachuba ege komene kya ye Robert yogo tebanga aba muraba babe bagwitumo somupira mbachiko oswasa mangana totebe amangana amarua usekwenda konywa useko chiesa chinkanda. Yes, nimejaribu. Umejaribu sana sana. Nimejaribu, acha nirudi kwa Kiswahili. Nimejaribu. Matemwana makongo mwangalende. Na wakati wa basi center referee anakiwa kipenga chake Bernardo Mwajuna Mdoma Chire kusema kutoka uga ho na uzungumzia uga wa Nyachuba. Vijana wa nyumbani wa Nyachuba mabao mawili wamenusia Nyaguko 0. Half time. DJ muziki huku wakiendelea kuandaa mwanamwali yule kombe ambalo litakuwa lina meremeta musikio muya musiki lakini tukumusanya sawa kakimbureye wa hodo Krisia Pastrgaza City Sabo namanyire ndicheri tukotora bebuya igwana bongoraranse mambi ndibaekira njwa ndukunjeise abana ngino kameka lisa sebuli umwana konyeje nyasaye ndendere tindikira ne point ekobeta baby ne nyanyi mutoto ngo tuliane kanyana nyine nene kirungu tiana rikunaye kwali omubuku bururu
como gata musike. Kete gansi ayo tegete, Jenny gongo koa. Kete gansi ayo tebi, Jenny gongo kora. Abane sukuru musiki, Jenny gongo rua. Shopping in nyumba, Jenny gongo kora. Kutukona muga soga kititi korara. Kutukona muga soga kititi korara. Ebi baru wako kora kore teregeta yo koria. Ebi baru wako kora kore teregeta yo koria. Sweetie, baby. Nobody sagero na bago tebinga engomo nechiga. Yani engomo nesesi. Na mungo ya no moto oto ele toki o kama mpigo kama kubike. Oya ye na bibi tunakaiga. Wa. Na mange koi wa kore tendi gongo kira. Na mange koi wa kore tendi gongo kira. Kuwaike ya poti esi pindi gongo kira. Kuwaike ya poti esi pindi gongo kira. Esigate weta ga kitori komoga. Esigate weta ga kitori komoga. Ebira buweta ga kitori komoga. Ebira buweta ga kitori komoga. Tori komoga. Amaine tori komoja. Tori komoga. Amaine tori komoja. Ina nebi chuchu tori komanya. Tori komanya. Batuto tori komoga. Tori komoga. Amagana ya banto tato salere nyumo. Amagana ya banto tato salere nyumo. Abagekina banke batagete totigane. Abagekina banke batagete totigane. Onye tingo isaini ga kimbuya yotebe. Onye tingo isaini ga kimbuya yotebe. Abarembo na banke ora bonumba wita. Abarembo na banke ora bonumba wita. Chibesa chao na chibono bapipete. Chibesa chao na chibono bapipete. Rendae iba kungaina. Rendae. Rendae iba kukora. Rendae. Rendae. One, two. DJ shikilia. One, two. Piga na hiyo. Oza, kuna kijana alikuwa amesema kuna talent ya kutangaza, sio kuje. Na mwenye kuna talent kani ya kuimba, tunaomba usonge mbele. Na kama kuna talent ya kudance, songea mbele. Pia kuna comedian anaitwa Omugambi Mako. Anataka mpaka meto waka. Sijamuona, sijui ameenda wapi, nilikuwa nimemuona akiwa ameketi. Ako pale. Ako wapi? Ako pale. Yeah. Pia kuna kijana hapa anataka kudance. Sawa. Before DJ utokee nyimbo, punguza. Kuna kijana hapa alikuwa anasema anaweza kutangaza mpira. Saa tunataka tumpe mic tusikie kwanza venye anaongea. Mwe mic. Mic. Kijana anajua kutangaza mpira. Yes. Nataka tusikize. Timu ya Renyajuba kula katikati. Abuga na mpira. Anampatia pila hapo pilo Pogba katikati. Hatari. Msikilizaji, jenga ya kwanza lakini wamekataa na timu ya Nyauku kule. Lakini wamekataa. Timu ni ya Renyajuba. Anampatia na Square na mpira. Bila kusahau mwenzangu hapa tuko na wenzangu tunasikana nao anaitwa mmoja wao anaitwa Mwalimu Saidi ya Mwalimu, nami nikukuletea matangazo haya ya mpira. Mimi naitwa Daktari Malak Mwananga Matundura katika redio ya Kisi FM. Wanaanza ya Renyajuba. Hatari msikilizaji. Jenga ya kwanza. Habuga katikati. Asante sana Kasim. Huyu utamchukua. Sasa Kisi FM. Hata tufanye hivi. Si kijana apiga kikisi. Mwalimu Saidi ya Mwalimu. Huyu jamaa aje apiga kikisi tusikie venye anapiga sauti yake huko. Kikisi? Yeah. Haya. So Kisi FM, huyu jamaa kuna talent na anataka kutangaza mechi siku moja pale Kisi FM. Igoti main team na boko ekenege paji. Wengine wezo tulianzia hapa. Kasim ulianzia hapa na umekuwa star. Mimi sijakuwa star. Acha kudanganya. Kuna mwingine hapa? Naona Marcus, furaha iliyoje. Mewa Oulu Mwigai Kiyata. I'm the daughter of Mheshimiwa Oulu Mwigai Kiyata.
Asante sana. Basi ni kipindi cha pili, ukiangalia hali ya anga asante sana. Basi ni kipindi cha pili hapa katika uga na uzungumzia uga wa Nyachuba. Kumbuka hadi tukiruka kipindi cha kwanza vijana na wazungumzia vijana wa timu ya Nyachuba mabao mawili Nyagoko 0 wanaanza taratibu pale katikati mwanja. Vijana hawa wa timu naizungumzia ya Nyachuba, lakini wanakataa. Vijana wa timu ya Nyagoko pembezoni pale kulia anakuja kukimbilia jazi nambari 8 anawaingozi, lakini refa anasema vipi? Refari anasema bado. Wanaanza taratibu tena jazi nambari 9 piga juu kwa juu. Namuona mwanamwali amewekwa juu ya meza. Mwanamwali amewekwa juu ya meza pale moja kwa moja. Kombe ambalo wanasema wenyewe, sitaki kuchoma picha hapa, ningekuambia ni kombe kubwa kuliko kombe ambalo timu fulani ilichukua. Asante sana. Langu jina niite Kasi Mohamed, kasisi wa soka siku zote na ubiri soka watu wanaokoka. Siombi sadaka, lakini basi ukinipa sitakataa. Juu kwa juu namna gani pale, piga pembezoni, anakimbilia kijana mwita Abuga na pale namna gani, Jakari 11 bado na ngozi, lakini natoka nje pale, bado wa timu ya Nyagoko anadokoza taratibu, lakini bado kata tuliza. Geresha kwanza ya pili, nakwambia mwanamwali ambaye amewekwa kwenye meza juu ameshinda kombe ambalo Manchester United waliweza kunyakua, kombe lile linaitwa Carabao. Ukiangalia hapa ni zaidi ya milioni 20 kulinganishwa na milioni 10 ya Manchester United. Namna gani shabiki hapa anasumbua, lakini siku zote watakwambia katika kila soko ama kila soko na wazimu wake, na katika kila soko basi hamkosi wazimu. Namna gani tunaona mawingu yametanda, kumebadilika, giza tumeiona imeanza tu, na bado ni mida saa 11 hapa, saa 10 dakika 22, mapema sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuyashikilia mawingu ili mechi tamu. Unajua siku hizi vijana wa mtaani watakwambia anataka mechi. Hapo ndipo una draw the line, mechi ni nini? Yaani watakwambia tu mechi. Hata siku hizi wanajua friendly, away match, home. Vijana wa mitaani. Sijui mwalimu zaidi ya mwalimu wa ni mechi gani anachua. Huyu goalkeeper ni mzuri. Ni mzuri sana. Ametulia. Nakumbuka timu hii yenye Chuba inakuwa ama iko kwenye ligi ya county league. Naomba sana Kasim angepata zile gloves. Yaani ingekuwa nzuri sana. Angepata zile gloves. Kwa hivyo bwana Robert Nyarusa, angalia yule goalkeeper wa timu hii inaizungumzia ya Nyachuba, akipata zile gloves yani atafanya kazi nzuri, ataweza kuwa goalkeeper mzuri sana. Ameweza kudhihirisha. Mimi hadi kufikia sasa yeye ndiye amekuwa best keeper of the tournament. Amefanya kazi kubwa. Kwa sababu sasa hadi kufikia sasa bado hajafungwa. Tuone kama ata keep that clean sheet. Akihifadhi basi atakuwa the best goalkeeper. Tunamuombea sana aweze kupata zile gloves. Angepata hizo kusema kweli ingekuwa nzuri zaidi kabisa. Tunaomba, tunatumai maombi yetu yatafika. Asante sana, lakini unasema tusije tukasema hivyo, kila mtu anajikuna ajipatapo. Mtu ujikuna ajipatapo. Sasa tusiende tukamwambia bwana Robert siji gloves na upate ile budget yake haifiki pale. Lakini hata mashabiki wanaweza kuchanga, wamnunulie. Mashabiki wa Nyachuba ni wengi. Asante sana. Naona pale Mwenyezi Mungu amefungulia mifereji yake. Mvua imeanza kunya. Sijui kama ndio ile El Nino ambayo walizungumzia. Ndio El Nino. Unapata wanasiasa wanaomba pesa za El Nino. Lakini wanasiasa hatari pale.
namna gani wanakataa, bado wanakuja hatari, mabatiza mtu wanakataa kacha kimbilia ngozi, namna gani, sijui kama mvua itaturuhusu hapa sijui kama itaturuhusu. Dunda 1-2, ngozi inatoka nje hapa. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuyashikilia mawingu, lakini sioni kama taweza kuyashikilia. Asante sana. Anapiga pale, wanakataa. Inadunda 1-2-3 pale. Wanao vijana wa timu ya Nyaguko. Jazi nambari 12 mgongoni. Aona chize wapi? Piga taratibu pale namna gani? Katikati mwa uwanja, jazi nambari 14 Gongoz. Jazi nambari 10 juu kwa juu, taratibu. Aona chize wapi? Gozi na dunda 1-2-3 yatoka nje. Nakwambia hii tent ni ndogo sana. Sijui kama lakini mashabiki ni mashabiki tu. Wanataka tu waingie. Juu kuna tent, wanataka tu waingie. Hawajali kama ni ndogo ama ni kubwa. Lakini sisemi kitu basi, mpenzi msikilizaji na mpenzi tazamaji.
Yes. Asante sana fundi wa mitambo kwa kuhakikisha tumerejea tena hewani ili tuzidi na kuendelea na matangazo. Kumbuka bado vijana wa timu ya Ryanyachuba wanaongoza kwa mabao 2-0. Nimemwona mwanamwali kombe lile taji lile limewekwa juu ya meza. Mashabiki wa Manchester ama mashabiki wa Chelsea wangetamani sana lianze kuandikwa Chelsea FC, lakini wanakuambia ni Ryanyachuba FC. Sisemi kitu. Asante sana, tuko na mwalimu zaidi ya mwalimu. Mwalimu mfupi sana duniani wa lugha shirafu ya Kiswahili. Sijui atajitetea vipi. Vile basi kumbuka timu hii ya Ryanyachuba iko kwenye County League. Naam, ipo kwenye County League. Na hivyo basi tafadhali tungependa tu timu hii ipate mfadhili. Naam. Unajua msimu uliopita iliyoia shida sana kupata hata pesa za transport, kulipa referee, lakini tunatumai raundi hii mambo yatakuwa mepesi kwao. Yaani waliteseka sana. Kwa hivyo tunaomba mtu yeyote ambaye yuko na interest yeyote ya kusupport timu hii ya Ryanyachuba ambayo inashiriki kwenye County League kutoka wadi ya Basboy Tangare. Ndio timu pekee. Sema hivyo. Timu pekee. Ndio timu pekee. Iko kwenye County League. Timu ya Ryanyachuba inaitwa Igare Combined. Inaitwa kwenye inaitwa Igare Combined. Asante sana. Wanaanza taratibu pale vijana hawa wa timu ya Nyaguku, lakini wanakataa katikata pale. Timu unaizonga mzia ya Ryanyachuba ambao wamekuvalia rangi ya mwanga Luminous. Acha nimewapa jibu. Ilikuwa nimesahau, nimeuliza swali. Luminous kwa lugha ya Kiswahili wanafanya mabadiliko. Hebu tusubiri. Anaondoka jezi nambari 8 muite Almasi. Anaingia the youngest player of the tournament. Pasta. Yeye amekuja kuhubiri. Amekuja kuhubiri. Soka. Haya, kuhubiri soka kupitia mguu. Mimi nitatumia mdomo. Wewe tumia mdomo. Yeye atapewa sadaka, mimi sitapewa. Analeta, wanakata bado. Piga juu kwa juu. Nguvu mpya pale, lakini ngozi inatoka nje. Watakuja kurusha. Timu hii ya Nyaguku. Paraza kichwa. Tuliza. Mvua imepoa, imepungua. Kwa hivyo maombi yetu yamesikika. Rudisha mitambo mahali ambapo ilikuwa. Ndio watu wapate sauti.
Mwenyezi Mungu ameyasikia maombi yetu. Amesikiza. Kushikilia mawingu. Na hao mashabiki ambao wamekuja leo hii Kasim. County League ikianza. Pia tunataka mashabiki kama hawa pia. Tafadhali. Offside ananyanyua kibendera pale lakini naam. Alikuwa ameotea. Ni kama refa kwa ameona. Sijui kama nimechoma. Sijui kama nimechoma. Lakini kazi yetu ya watangazaji vile vile ni kusaidia tu kwa mawasiliano. Unajua sasa hivi sijui FKF yetu mbona wanafaa marefa leo wanunuliwe mitambo ya mawasiliano. Sikiza mpira wa ikabu atawajibika Ryan Ogega apiga refu pale kumtafuta Mwafrika. Mbona utaki niongee ama uko na shares FKF? Nitakueleza baadaye. Ifikie bwana Mageka. Hapa. Kuna watu wake hapa kama huyo anamfikia. Nimemuona. Ukiona nikizungumza nimeongea Maksudi. Umemuona. Nimeongea Maksudi. Marefari wetu wanateseka. Unajua wachezaji ama mashabiki wanaweza laumu marefu lakini the communication ambayo ipo. Ile mitambo ya mawasiliano. Lakini inaanzia pale kwenye yani tumeenda international tuliza unacheza wapi? Chidi kwa chidi pale lakini bado ni kama umekuja na nia nyingine vijana wa timu ya Nyaguko. Kwa sababu tumeona wamekita kambi sana kwenye lango ama kwenye ngome ya timu hii, nizungumzia ya Ryanyachuba. Piga pale lakini bado wanakuja pale jazi nambari 8. Namna gani? Taratibu au nacheze piga chenga ya mwele pale. Piga fataki lakini la haula wala quwata pale namna gani? Piga keto kizuri lakini bado yule kipusa bahati hajasimama naye. Asante sana kwa Donzire kusema nasi kupitia pale Abagusi Global. Tuko live, tuko mbashara. Tunahakikisha kuwa unapata shughuli, unapata picha kamili. Upande mwingine sauti unazipata sauti yake mwalimu zaidi ya mwalimu Kasi Mohamed Enric Gongera, kutaja tu baadhi ya watangazaji ambao wapo. Yuko Max Moa. Sijui kama atatoa sadaka juu najua kulitaja jina lako lazima ukume toa sadaka. 07 asante. Aya, nakwambia ni kipindi cha pili. Anapiga pale. Hatari go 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 piga. Anapiga fauli nzuri. Piga ketoke nzuri hapa. Namna gani? Hapa kuisha. Hapa Luwere. Hapa kuisha. Hapa ni kama tunasema amekafunga hapa. Piga keto kezori. Hapa hata kama tunasema mpira udunda. Hapa tuambizane mwalimu zaidi ya mwalimu. Tuambizane ukweli. Na utaniambia tabasamu ni ya nini? 1 2 1 yes. Check. Aha. Check. Mitambo. Ni matatu kwa moja. Lakini tuambizane ukweli, mabeki walimchanganya sana mlinda lango. Taratibu. Hapa vijana wa timu ya Ryanyachuba wanasema mambo ni matatu. Wanasema mambo ni matatu. Inanikumbusha nini? Inanikumbusha ilikuwa ni mwezi wa 9 kama sitokosea, tarehe 3, Arsenal dhidi ya Manchester United. Mambo yakawa ni matatu kwa moja. Na hapa tunashuhudia mambo ni matatu kweli. Chambilecho Rais William Ruto. Chambilecho Rais William Ruto, mambo ni matatu. Wanarambishwa hapa, tuliza. Kumbuka tunawaambia kuwa vijana wa timu hii ya Ryanyachuba msimu ujao kwenye County League watashiriki na wanaomba sana mpira wa foul. Mpira wa ikabu pale anaamua referee. Anaamua pale referee. Na msanta referee.
1-2. 1-2. Anasema ni mpira wa ikabu. Ni mpira wa ikabu. Mahala pazuri tu. Mahala pazuri. Unakumbuka kabla ya mechi hii kuanza nilikuambia kutakuwa na zaidi ya bao moja. Naam. Na basi sasa hivi tuna mabao mane, matatu kwa vijana wa timu ya Ryanyachuba, moja kwa. Tusikize tuone kama mpira ama ikabu hii itakuwa inazama. Tuna anashika Hamza Kimbo. Anapiga pale lakini nje. Piga lakini na kwenda nje pale. Asante sana kwa nauzidi kusema nasi. Aya, sikiza. Aya, juu kwa juu lakini 1-2. ngozi inatoka nje, itakuwa ni mpira wa mrisho. Itakuwa ni ngozi ya mrisho pale taratibu. Wanaanza vijana wa timu hii inaizungumzia ya Nyaguko. Juu kwa juu, langu jina ni Tekase Mohamed kwenye gamba la kifua tuliza. Jazi nambari 6 piga chinga kwanza ya pili pale. Jazi nambari 10 na Waingozi. Tisha kwanza ya pili piga pasi ya Fifo. Wanakuja kwanza sasa ni vijana wa timu ya Nyaguko. Tuliza kwenye goti lake na kero la kasa tena. Na kibira pale jazi nambari 14 mgongoni na kero la koswa. Katikati mwa uwanja nguvu mpya jazi nambari 15. Anaongoza piga makasi hapa ya kichana mrogoto. Anacheza wapi? Taratibu. Bado. Tuliza. Jazi nambari 12. Piga pembezoni kwa kijana yule wengi wanamuita Golden Boy, pasta mwenyewe. Lakini bado refa anaashiria utakuwa ni mchezo utachezwa upya. Asante sana, langu jina ni Kasim Mohamed, kasisi wa soka. Siku zote na ubiri soka, watu wanaokoka. Siombi sadaka lakini ukinipa sitakataa. Piga juu kwa juu, kichwa kinaita pale. Tuliza kwenye kidari. Au unacheza wapi? Piga chinga mwili lakini bado ngozi inatoka nje. Watakuja kurusha tena. Ni kipindi cha pili hapa. Vijana wa timu unaizungumzia Ryanyachuba matatu, Nyaguko moja tu, angalau la kusitiri fedheha. Sikiza, anajipinda kama upinde pale, rusha taratibu lakini anakoswa. Bado anatayari pale, piga anatayari gogo lakini bado hapa huyu mchezaji anasema sitaki kufanya mambo ya kuwa manne, wacha yasalie kuwa matatu. Anasema wacha mambo yasalie kuwa matatu. Sitaki kuongoza yale manne basi. Matatu yatakuwa yanazungumzika vizuri. Na wanaandaa badiliko. Naam. Jazi nambari 7. Namuona pale TM muite Savio Mary. Ambaye ni Kidani ndiye team manager mwanamke wa kike pekee yake kaunti ya Kisii ama naam, kaunti ya Kisii. Kisii County. Japo pia kuna yule mweka hazina wa Mosora. Anaitwa nani? Yule mmoja. Yuko hapa? Sidhani kama yuko hapa, lakini pia ni nafasi ya wanawake katika mechi. Asante sana. Anaondoka kijana mwite Maxi. Mlisema kijana huyu ana kiatu ama ni anapenda? Ana kiatu. Tuseme ana kiatu ndiye apate. Na wewe sasa ueleweki. Mwanzo ulisema yuko na kiatu. Anaingia kijana mwite Square. Anaitwa Square. Jezi nambari 7. Na timu hii iko na Ngolo Kante wengi. Vijana wadogo tu. Amevaa jezi nambari 7. Juu kwa juu pale. Wanaanza taratibu pale jezi nambari 12 mgongoni. Vijana wa timu hii ya Nyaguko anadokoza taratibu. Anakuja, anaganda nao. Anza pembezoni kulia. Jezi nambari 10 kwenye gongozi. Katikati nguvu mpya. Jezi nambari 7. Lakini unajua sasa mashabiki wanaweza dani refa ndio mbaya, lakini ni mpira tu ulimpata. Mashabiki kweli. Atoka pale, goalkeeper anasema anasema hapana. Anakuambia, anakuuliza mambo ni mangapi? Nasema ni matatu. Anza kwa jezi nambari 10. Kwa nguvu mpya jezi nambari 15. Piga makasia. Tuliza. Vijana wa timu ya Nyaguko wanaongozi. Yani
vijana wa timu ama timu ya Nyachuba waanze kusherekea. Na litakuwa ni kombe lao la kwanza vijana wa timu ya Nyachuba naam, litakuwa kombe lao la kwanza la finali, japo wana moja hivi. Wana moja ile ambalo walishinda Nyamache mechi za Niko nakumbuka. Lakini chini ya uongozi wake Savia na Marcus, ile ndio la kwanza. Ile ndio la kwanza. Na umeingia finali baada ya miaka 9. Lakini vijana wa timu ya Chelsea chini ya Pochettino bado hawajapata. Lakini vijana wa timu ya Nyachuba chini ya Marcus na Savia wamepata kombe. Work hard my friends. Aya, asante sana. Wanasubiri tu kipenga cha mwisho. Alafu waanze zile shamra vivijo na nderemo taratibu. Nyaguko piga chini kwa chini na Koswa. Unaambiwa hapa siku ya nyani kufa miti yote uteleza. Hadi uwanjani unaona watu wanateleza tu. Piga chini ya mwili na kubali, lakini bado wanakata pembezoni pale kushoto. Jazi nambari 6 upande wa timu ya Nyaguko. Piga chini ya kwanza, anakata pale, nasema bado taratibu. Vijana wa timu ya Nyaguko pembezoni kulia, anakimbilia piga pale, lakini kozi tayari ipo nje. Takuja kurusha pale yule tu anaitwa Ryan mrushaji Ogega. Nimemshuhudia kiwa yani watu wanasonga nyuma, unaweza dhani ni kabo lakini ni mpira wa mrusho. Kwa sababu mrusho wake, sikiza tu, anarusha taratibu pale, kichwa kinaparazwa, anakataa pale beki yule wa timu ya Nyaguko juu kwa juu pale, lakini refa anapuliza kipenga, nasema ni mpira wa ikabu. Wanafaidi vijana wa timu ya Nyaguko. Takuwa nakwambia ni dakika ngapi, takuwa nakufahamisha ni dakika ya ngapi hapa. Sikiza, analeta rojo pale, paraza kichwa, kata tuliza, hatari babatiza mtu, kata pale beki namna gani, bado tuliza. Jazi nambari 6 Geresha ya kwanza ya pili, babatiza mtu natoka nje. Hapa safu ya ulinzi imekata. Wamesema tutaki mwaribu hesabu. Hapa wamekataa. Wamefunga shughuli. Wamesema wacha mambo yasalie kuwa matatu. Wacha yasalie tu kuwa matatu hapo tu. Aya, rusha taratibu. Wanakataa kata juu kwa juu. Wanacheze wapi? Jazi nambari 2. Vijana hawa wa timu ya Nyachuba. Kozi itakuwa ni amrisho. Taratibu rusha. Jazi nambari 1 piga pale, batiza mtu kona. Wanafaidi hapa. Kuna rahisi hapa namna gani? Tuone kama kuna hiyo italeta matunda yoyote. Tuone kama italeta matunda yoyote pale. Anatuliza pale, anaweka kwenye himaya yake. Ima atatumia goli lake la kulia au labda atatumia kulia. Anadokoza pale, afifu. Naondolewa pale taratibu. Juu kwa juu. Wanakimbilia. Anakataa. Jazi nambari 7 kijana Ngolo Kante, lakini kozi kuna mchezaji mmoja kwa chini. Yuko chini Mwafrika hapa, hata kama time wasting hapa. Si time wasting. Hapa tuambizane tu kweli. Sijakataa ni jeraha. Lakini kuna vyenye. Lakini ni sawa tu. Sawa. Manchester walienda kufanya hivi, alafu wakapatikana. Nikukumbushe. Mpira ya wazungu tuachie wazungu. Mpira ya wazungu tuache. Kwani Onana ni mzungu? Bukayo Saka ni mzungu? Sawa, ni sawa. Mambo mengine. Sikiza mpira. Sikiza mpira wa mrusho. Ryan Ogega. Rusha refu pale. Lakini wanakataa vijana wa Nyaguko taratibu. Wanaongoza vijana
Wenyachuba paraza kichwa ingia mochi, lakini wapo tisti. Vijana hawa Wanyaguku hawataki maziara, muite Guinness. Wataanza kwenye safu ya ulinzi. Anza taratibu vijana Wanyaguku chini kwa chini. Tuliza. Wanakimbilia vijana Wanyaguku. Jezi nambari 12. Piga refu. Goalkeeper anasema bado. Wanaongozi bado vijana Wanyaguku. Kizaza kisandukuni kwa jezi nambari 1. Tuliza. Achia fataki lakini bado. Goalkeeper anasema hapa hiki ni rahisi sana. Hiki ni rahisi. Hanza wangu kwake kijana jezi nambari 10 muite Mochi. Taratibu kwake Square jezi nambari 7 kwake Pasta. Anaona fanya vipi kumtafuta tena muite Mochi. Tuliza kwake Pasta jezi nambari 15 na kubana na Kiziki kwake tena Mochi. Wanaongoza vijana wa CS Renyachuba, piga refu lakini wanaokimbilia vijana Wanyaguku. Dakika tu za kuhesabu tumega kipende cha pele. Mashabiki wa Renyachuba sasa hivi mioyo inadunda pu chambirecho J Melody. Yani wanasikia vizuri sana. Asante sana. Huyo ni muhakiki wa soka, mwalimu zaidi ya mwalimu wa lugha ashirafu ya Kiswahili, mwalimu wa somo la dini. Sijui dini gani? Aufunze dini? Tuko soka. Sina tangaza kazi yako. Anza taratibu. Anza taratibu vijana Wanyaguku. Piga juu kwa juu katikati uwanja. Tuliza Pogba. Wanakimbilia vijana Wanyaguku jezi nambari 8 kimbilia Mwafrika kwake Square. Gawa kwake Mochi jezi nambari 10. Tuliza shirikiana naye Pasta jezi nambari 15 kijana mdogo kwake Mochi. Abuga Joseph. Sijui kunani mpira wa mrusho. Anza wangu mwana Nyaguku kimbilia jezi nambari 4 tisha lakini yupo Hange. Mabeki hawa wastarabu Wanyachuba, mashabiki wamefurika furi kuja kushuhudia historia. Kombe limefadhiliwa naye Robert Nyarusa ambaye ni ufadhili mkuu. Hanza wangu Nyaguku. Tuliza piga pale lakini Mocha anasema hiki hata sipige. Goal kick. Wataanza kwenye imaya yao. Vijana hawa wa Renyachuba hawana haraka yoyote. Hawana haraka, wametulia. Hapa ni kama wamemaliza shughuli. Piga refu pale. Kata Nyaguku. Wanakimbilia vijana Wanyaguku. Tuliza Lian Ogega. Father. Kimbilia Father. Inapiga kwake Pogba. Emmanuel. Rudisha kwake Father lakini wapo tiste. Vijana hawa wanaongoza vijana wa CS Renyachuba wanakataa. Vijana Wanyaguku hawataki maziara. Wamesema matatu yametosha. Mambo ni matatu tu kabisa. Mengine hapana. Hapana, ongeza nyingine. Piga juu kwa juu kwake muite nani huyo? Muite Square. Kwake Square. Square ni wawili. Jezi nambari 7 na nambari huyu mwingine Mochi. Jezi nambari 10. Anapiga pale pesa kichwa Guinness. Ndio chafu. Wanakimbilia vijana Wanyaguku jezi nambari 1. Kini Peterson Osiemo yupo teste. Kimbilia Mochi. Tuliza. Piga ya kwanza kwake Peterson Osiemo. Piga juu kwa juu. Tuliza. Paraza kichwa vijana wa Renyachuba. Anaingia Mwafrika. Anaangusha, refa anasema tuendelee. Square. Taratibu. Wanandoa chafu vijana Wanyaguku katikati mwanja wanaongoza vijana wa CS. Kuna mchezaji anagaragara chini pale. Naam, kuna mchezaji yupo chini lakini ananyanyuka. Anasema basi ninakufa kimwanaume. Tuendelee. Piga kichwa Square. Tuliza kwake Emmanuel. Nachukua kwake kijana huyu muite Square. Tukua mpira wa ikabu. Naam, itakuwa ni ikabu pale. Itakuwa ikabu. Kwa faida ya vijana wa Nyaguku kama sijakosea. Tawajibika muite Guinness. Si pombe ile ambayo umezoea kunywa, mchezaji tu. Najua nimeona majina mengine Guinness Square. Piga juu kwa juu pale. Kisanduku
lakini anaondoa uchafu. Deno Gega tuliza jezi nambari 8 Nyaguku anachukua Pogba. Emmanuel amemtoa timing mdomoni. Amemtoa mdomoni, ile inasema timing. Tuliza wana Nyaguku pembezoni pale jezi nambari 8, piga juu kwa juu. Tuliza katikati, lakini anaondoa uchafu. Brian Kenyatta jaribu kuparaza kichwa, ondoa piga makasi ya Nyogega kwake jezi nambari 7 Muite Square, anaangusha. Refa anasema madhambi. Itakuwa ni madhambi kwa faida ya vijana hawa wenye Chuba FC. Kumbuka asilimia kubwa ya vijana hawa wanacheza kwenye mechi za county chini ya ufadhili wake Seviana Marcus Moindi ambao anafanya kazi kuntu kweli kweli. Haya, kwenye safu ya ulinzi ondoa uchafu mwana Nyaguku, piga pale pembezoni kulia. Pogba anasema potelea pote, waende wachukue mpira, mimi nataka kikombe. Kasim, dakika zimebaki chache sana. Utamaliza shughuli. Yes sir. Kisha tusubiri basi kila ambacho anasema. Kiswahili kinalipa. Kiswahili kilipe. Kilipe. Sisi tumalize kazi yetu. Tumalize kazi yetu. Wachezaji wakituzwa, sisi pesa yetu isome vizuri. Asante sana. Wanasema siku zote unaacha kazi na kulipa, si ati unaomba kazi yako. Asante sana. Badiliko watakuwa naanda. Ukiniuliza ambaye anaondoka uwanjani ndiye man of the match hadi kufikia sasa. Angalia mchezaji ambaye ameingia. Na coach Marcus analea vipaji. Nakumbuka Bukayo Saka alianza hivi. Yule star boy Arsenal alianza hivi. Kijana mdogo tu. Yeye ana miaka mingapi? Huyu yako grade ya 5 natumai. Kama kuna kijana anafaa kununuliwa viatu, huyu naye ana. Huyu wa grade ya 5 huyu. Huyu ana. Atapewa. Natumai ni badiliko la kupea nafasi vipaji. Sababu tumeona kweli Nyaguku hapa Luwere. Lakini hapa Nyaguku wataisi wamedharauliwa. Angalia mtoto ambaye ameingia. Wewe Marcus wewe. Nyaguku hawatakusahau. Aya, asante sana. Tuone kama kijana huyu. Wacha mtilie mpira tuone. Tafadhali mpige kijana ngozi. Ngozi tuone. Unaona hata ile jezi ameweza kuikunja. Mashabiki wanaomba sana kijana huyu aweze kupewa angalau mpira. Sikiza, wanaanza mpira mrusho vijana wa timu ya Nyaguku. Taratibu wanaongozi. Geresha kwanza, pili jazi nambari 7 Ngolo Kante pale. Anamuita Square. Umesema kuna Square wawili. Sijui majina hayo ni ndugu ama majina yametoka vipi? Ni Sadifa, lakini japo ukiangalia. Piga chini kwa chini. Piga pale. Mpira wa ikabu. Namna gani hapa? Mtoto mzuri. Mtoto mzuri sana huyo. Akiwalai amependeza. Alafu utapata ambaye amefanyia hivyo ni baba ya mtu. Aya, tuliza. Geresha wanakata. Bado hujawa timu ya Juba wanaongozi. Pale kona. Namna gani hapa? Hapa sasa hivi watakwambia the talk of the town ni huyo mtoto. Mmepata, ametuliza, piga chenga nzuri, piga pasi safi. Anakuambia passing accuracy yake imeshinda ya Mason Mount wa Manchester United. Sikiza. Aya, sikiza. Ni mpira wa mrusho kama sitokosea au ni kona. Aya. Analeta pale Rojo piga kichwa baraza na Mdakari. Mpira unadunda 1 2 3 natoka nje.
Takuwa ni mpira wa mrusho. Taratibu pale. Naambiwa dakika za kuhesabu tu zimesalia. Dakika 6 zimesalia mchezo uweze kutamatika. Taratibu pale, lakini tutaangushwa pale. Mpira wa ikabu. Hapa hawana haraka yoyote. Nguvu yenye wamebakisha ni ya kusherekea kombe na ya kunyanyua kombe. Hapa wachezaji wa timu ya Ryanyachuba wanaomba sana. Taratibu tu. Nakwambia timu hii ya Ryanyachuba ni timu nzuri. Timu ambayo iko promising sana. Kumbuka iko kwenye ligi ama county league ya Kisii County. Na basi mfadhili bado hajapatikana. Walikuwa na changamoto nyingi sana msimu uliopita kupata nauli. Unajua unapata wapo na mechi tuseme kama Tendere, alafu nauli nakosa. Lakini naomba tu watapata mfadhili inshallah. Sikiza. Ni mpira wa ikabu. Nadokoza juu kwa juu. Lakini anakataa kata pale. Anaruka pale bila mafanikio. Tuliza kwenye kidari. Wanakuja kwanza hapa vijana wa timu ya Nyaguko. Pembezoni bado wanakataa kata. Tuliza tena, geresha kwanza ya pili. Waona wacheze wapi. Anakubali kwenda chini lakini ananyanyuka tena. Piga pale. Anakimbilia ngozi. Namna gani. Piga kisigino lakini ngozi natoka nje pale. Tafadhali wale mashabiki msonge nyuma tafadhali, msingie kuuwanja. Bado mechi kukamilika. Ni dakika za kuhesabu. Nazungumzia dakika 4 za mchezo ambazo zimesalia ili vijana wa timu ya Ryanyachuba waweze kutawazwa kama washindi wa kombe lake bwana Robert Nyarusa. Kombe ndilo hili. Haya. Tuliza. Namna gani. Hapa ni kama mambo ni matatu yatasalia kuwa mambo matatu hapa. Dakika za kuhesabu. Tusikiza kona. Na wenda kona ya mwisho wa mchezo. Tuone tu. Analeta pale rojo atara pale. Namna gani. Lakini ameruka ni kama hataki kuharibu mambo ni matatu. Anataka tu yasalie pale pale. Haya. Tuliza pale. Na wakati wa basi Santa Mafare anapoliza kipenga kuhakikisha kuwa vijana wa timu ya Ryanyachuba ndio washindi wa kombe la bwana Robert Nyarusa awamu ya kwanza. Kutoka uwanja huo. Kutoka uwanja huo. DJ wapi wimbo? DJ Dr. B on these ladies and gentlemen. Elineri Raja. Ondegane champion. Migi. Finally emeno party tuge. Banya. Tolikorara.
DJ. Abantu banya chiwambi yamwe. Yanya chiwambi yamwe. Wapenduru. Asante sana. Tutulie kidogo DJ. Kwa sababu ya muda tungependa DJ aweke wimbo moja ya kudanzi ya kuonyesha kuwa ushindi wa Robert Nyarusa imekuwa hapa katika huwa ya Nyachuba, si ndio? Si ndio DJ? Anguza ngoma hapo kidogo alafu dakika mbili tuende katika ratiba ya leo. Asante sana. DJ Murura Marikora. Dia jiba Murura Marikora. Murura Marikora. Wana ngo kukogoja. Mwake dansi kidogo. Anya kwa wetu tu kama bagi. Anya kwa wetu bwa dansi kidogo lagi. Anya kwa wetu bwa dansi kidogo. Wana dansi. DJ. Wana leo tuko ni Robert Nyarusa nani? Leo tuko ni Nyarusa nani? Wana mmoja tunataka HE, yani Excellence Robert Nyarusa mbele. Anya kuabu bwata sakete. Anya kuabu bwata sakete. Anya kuabu bwata sakete. Toru ndalo kaki. Wapinduru ya juba. Lianya jibantu bote. Lianya jibantu bote. Lianya jibantu bote. Wapinduru ya Robert Nyarusa mikono juu. DJ amekuwa tayari kweli? Baada DJ kuwa tayari, lakini tumesherehekea na tumeshuhudia mechi nzuri sana siku ya leo ambayo imechezwa bila tatizo lolote ama bila mchezaji yote kupewa maumivu ama kupata injury yoyote. So Robert Nyarusa, ningependa kurudishia asante sana na kukupea pongezi ukuje kuendelea kusitiza hii jambo la mchezo na kuguza talanta katika eneo letu la Basi Boitangare. So ningependa kuita mtoto mmoja ambaye atatoa shahili takatifu kabisa. Najua ni mtoto mwenye atatoa shahili ambaye alitafutia na kuleta Robert Nyarusa karibu na kumuonyesha kuwa uguzaji wa talanta katika eneo la Basi Boitangare iko tayari. Leo na kumiri kwenye kutoka kiasi tie kaiga esegiyaba abantu bapa chindo lakini leo DJ amekuwa tayari, ndio amona fikiria na ndikuiranire basi ndio kama tengera wasemone komero ya mwacha inenere egetekia nilikia samaniku egetekia egwa senya sai egetekia uramenye no mogoko egetekia mukiane kwanje toro yane kwanje sidione kwanje ruane kwanje Nyasaye buya munaso gomu mwanchi Nyasaye buya munoka gomu nyakieni Nyasaye buya munaso gomu mwanchi Nyasaye buya munoka gomu nyakieni Suki ninkolende asama ya Naende ningo sabere omunguru aigore chinjera Suki ninkolende asama ya Naende ningo sabere omunguru aigore chinjera Ifo Abana Babugi and Maggie to sing Miggy. Babugi and Miggy to sing before I invite the DG. Hey yo! Mure tayari! Segete bono tu buata segete! Onye kuigwete, esite ligete, buata segete! Onye kuigwete, aka muikagete, talera segete! Chukutoka wako! DJ shikilia. Ngobuka tamara segete! Lakini tigambe nyori.
bo ase exercise yekega giakorekanire chikoje chionsi pi all coaches from different teams chia basketball itangare bari barenga ase ekemina neke mobe tayari naende monjo kemaga yechukua mobe tayari naende monjo kemaga yechukua DJ Bota segete Abana Babugi and Maggie to sing Miggy. Miggy. Babugi and Miggy to sing before I invite the DG. Hey yo! Mure tayari! Takete bono tu buata segete! Onye kuigwete, esite ligete, buata segete! Buata segete! Onye kuigwete, akamu ikagete, talera segete! Talera segete! Tukuto koboko! Tukuto koboko! Ay ay ay! Tukuto koboko! Tukuto koboko! Onye kuigwete, aye kwaro sire, chencho koboko! Chencho koboko! Onye kuigwete, aye kwaro sire, chencho koboko! Chencho koboko! Tukuto koboko! Tukuto koboko! Ay ay ay! Tukuto koboko! Tukuto koboko! Aye kuigwete, tuiba to nyegelia kamutu! Nyegelia! Tueta segete, ukicha yo nyegelia kamutu! Aye kuigwete, tuiba to nyegelia kamutu! Tueta segete, ukicha yo nyegelia kamutu! Asante sana. Aya. DJ. Lianya chubasa Basiboitangare mbuyamore. Mikono ya Basiboitangare na Robert Nyarusa. Bono igongwari ganio yo minto oseko. Erigere agende gepindieke atuorokererio mu roberinga yo kwenda gutaribo. Chingo bya ya moibere satso. Naende. Asante. They go check mapema because of time. This is the first time to a league system. Kwenye to waka makundi. Kwenye to waka makundi ABCD, but this time round to akire a league system. It was the longest system the history of this place to I work on mupira. Chitimu chia lengenane. Johnson Cooper's awarded. We are going to give the rest what they need. Lakini tu aite biti bionsi Kiongongi lianya chuba Rusinga dio bara paka mutungiti tu ajite paka Rusinga mashabiki na barete bija. I thank them all for what they did. Segite beti, this is the first time to alete incident free tournament and we hope our sponsor kwa otokonyale phase 2 to endele uchimutu. Because of time I want to invite the chairman asuki toko turuji award turu watokendeka wasema naona mulimo ngotea. Aya oyonere otenenera omocheso oyo mpaka buno ikire gekogera amagwaida rueta stitimu chionsi abachesaji ngore ngimbanya tumegete nande ekeira nere tali omonde suja si ni suja mkono yake akiingia Germany aba mintombi ya mole omwa tekonyora mo kuyuno mupira ngwa gule morojo mupira ngwa gule inje twaitana naba muraba bagiro mupira lero korua zo mupira jagete bagoikira lero final egento ngo basabera emugento mwakorire kia inanya koroba kungubode bwensi ese twagire mupira yonzi bure goru twaga jagete mogendere kwa kumupira na mneyo na botora bebuya moigwete jiti jipureya Jibra ni jifani moiwete. Omopira to endere kwa kabuna tuagiro omopira oyo omopira ora bomuya. Omaete omopira oro tonya kubora ngana linde lakini twarure twaikirega lero na lyo moelio. Ntobwata bageni.
ba jire goto bwate siemo omoyegoyo egento ndabate kenene nande ereiga twajore yitimu bere moigwete twajore yitimu bere sabanta abagire bonsi bikuru twagachagete abo bagochi gobo twale kombe kiarari kombe kia basi boitangale what igobono egere twagire umupira oyo lero kitwaikire gaiga omo gubwan ngoso gale abatebi na kialengerere tinere talibo mwamwanje iraje bono tigante bi omogubo ito tubwate kombe kionsi Robert Nyarusa akoreki nerara abagwanera abatebi na kiata kete na kiago koreki inkiago ba talibo aye yani no niga muri gukora igo bono muriga aya bas nabakwaniri bwairire mwensi nabakwani naende bwairire mwensi muri na mogoko nandi mutagete mwekoke saiti ona ndarakwana ekirenga gieke ekombe eke kiarenge abantu abange mumanyite ose mundu mutumanyite aye kebanju umuromi ndeti gaje gochagaiga ekombe eke kere memory ya tata na mama oyo muro minto nero kombwati akor kukeva machuki sabali mwa mayeta baibuli baito minto ere enyombe maega tata nero jagete school weye 1974 na hoto somete school weye tuakinera nanda bana baito basomira bono lende na baje korbale next go soma lakini ndara kwana buneke togeko bwati next ndete umuro minto nera kwana ngangi keren korea abantu baminto nabakwanire kwani hapa ye family yetu ale mu bwato kwenengia egescha and the future no butoroje momole and motu bwate sit future no jene moro so next and mwatu bwate si tinkwana mange asante sana biabono abana bandu baminto nabo bali gotokaga iga na barubu gotosereke sia gekogera kiro mundu tanjiti omoiboli bali bono mobwata baiboli bali moyo akera mbia mono na ande mokwenda bono mara mubangera maigaino amaigaito mokwaninga ki mwakwaniwa mwosa koira for granted kiro bwato omoiboli mwaboga kera mambi mwakwaninga ki mama bwakire tata bwakire egende kekere koleta enkolengia na ande mogotwara maseseni kera ntu bona gento bali batabwati baiboli muri koboka mwakwani onde lakini ntubona na wetoko wish lakini wishi te ko bonyari kana kera mba ko irana wono togende se e tournament yeye again don't disappointed about kirakio na bwata abasani abange baka mbeka egurubaro etraini nga kereke goje goikalero no bago tokaga yombwata yo mobweka oyo Mr Dictionary beko ochire goja lakini abantu bande bonsi ipi abantu bako wachi besa bagwetinga kera bago jani chibesa bako sa ondita yugo sa besa egento ta tenga aquí igabano ebataya singe jabanga bago ikango basakaro mule nande tali kering nende Dictionary kwana linga ne limo tumako na next oyo no mwana mino nka abantu baminto bwairo bie kila gokiu na sindikisa musani onega iga tinara ko batingi cha kumusindikisa nandi kineza gaiga na muchezo mupiro akirubya egento ndaba request lack of training into bwate lack of training ekira kitu tagete bali coach mo train abana aba bakora mazoezi kabisa abana wana wale na wao chesa no Premier League ekira kinda ba request asante sana
Okay. Next bono. So koba bwato ka korugaiga. Abali koba gokia. Nto bwate umuntu ndayitaje mutua. Olio korangeliwa. Isaac Onkoba as the best player. Ngayale. Ako wapi? Dayo. Okay. Isaac Onkoba from Nyaguku. Wapi makofi mwagire Chinkobi. Ay, mi hermano. Aquí ocurre. Pakuania. Na bagwan mwana sina kimawada. Meyamana sogo ikase getie kejaranya joba watushabikia. Nduna wana banka moto support your talent tutaenda mbali. Tunataka kuinuka kama Lianya Chuba. Yeah. Thank you. Okay, next. Youngest player. Umwana umoke piole ingesa abantu ngo Mr. Paul Ngayale. Vauro Ngayale. Yeah. Okay. The youngest player. Okay. Chinkobi cha ikaichire mwagira Chinkobi mwana oyo tafadhali. Very nice. Miaka ngo bwana. 14. Kegamere. Okay. Umwana uno oyo olemire. Nadiga kole makwaye ngomoira atambe. So, digo, tosa kwa baba muranga banda ngaine ngatoko nara mujogo sukie. Aya wana turi kutumia nguru. Etario, ngotumia chinguru. Ayo ko kire iga dia ko mnyoka goje kwa mutiga ngara igo wanyaro chire. Enge kiko batai. Ngoba gwani mbia mole. Guarda, I'm no good. Every goro tunza bwati. Number ngoko beka. Number 6. Number 6. Okay. Oh no. Igo, ndo kora. Goja. No mete minta. Yeah. Okay. Isengwa karo mupira sana. Iso mwana oyo ngwa karo mupira. Isonga kaguru. Thomas Yenga. Moja como akolete gogole bikoro. Chinkobi mwagira Chinkobi. Okay, next toko genda the goalkeeper yaro getinga goalkeeper Mr. GK. GK Ngayale. Best goalkeeper. Best goalkeeper Renya Chuba tulisema Kasim. Oyo CS Renya Chuba. Mwagira Chinkobi goalkeeper alifanya saves by the way. Congratulations sir. Igo no, emyagere ngobwate. 18. Igo mwana budoroje 18. Elietalia yetu ataka tumanye tubeke sembeo. Na kia goruko. Samareta ngoruko Evans Nyabuto. Evans Nyabuto mbia mano sana the best goalkeeper. Kaninga around. No, inganga yir kalenga. Nga ndogora. Anyway, ayo no, inecha yoga ndonyi. Best goalkeeper mwagira Chinkobi tafadhali. Let's appreciate this talent. Next. Top scorer. Rende mbale bali bago jinyonsi. Omu Afrika, ngomu Afrika. Ega yo mu Afrika ale. Eka song. Mu Afrika. Na bagogia. Nani ngakimoko motebia. Akalaki. Again derere. Atara teberieta. Manyano bwate challenge. Next time utabedi top scorer, somebody will take it. Na ayo kwa nangelieta nande, na batebia bananchi angaki. Mbakwani nande bwa ire mbuyamona. Mbuyamona asogo cha kutoshabikira. Twarorere kuya twaro kiri muchezo ito. Twale gusaba na ntu moto nyaro monto yo marato sponsor ke tuimuke igoro. Kemana sana. Akoro kumu Afrika. Top scorer tu abuga chugoria ngai sana. Next,
bono chitimu echi chiasegetanire igo kere timu ngogenderikana gento geke ndotagete totenga 1 2 3 abandu mogende kabosa nande ye yarenge pakei egento gelinga ine chindugu brother sisters una mwacha gaiga bali nane etogochakera korwe timu yense Rio Bara ngayere ekoje Rio Bara ngayere Rio Bara coach ya Rio Bara ya Rio Bara ngayere Rio Bara oye Rio Bara okay aya kwaro lirenga mokoro muki next time eketiro no bwata taribo so timu jitabwa gere timu yakanya chiri buisato isato Kiruhusa tosta kai chinkobi chire 3000 si mchezo bwana. Agira chinkobi. Rusinga ngaye Rusingale. Rusinga. Jafeth Grethenere coach. Mr. Jafeth no bwata inganora kwane. No nyego tabo kwane libo nyetoribo anyole besa okay. Wakwani ngambia muri kamwensi kwataimbia sogocha korara mura no wakomenya kaiga bono rinde ndore ngo basaba tigatona konyora abantu batubekere mupira twana gwaka neba ninga kie chiskuru chigoire chigwikende muno yega bekire twabera ngo konya chire mana mura bali bagochibaka chikadi konya bayibiro no ibituma konya bachiramba koiba igonga bakubwa mogonyara gutwara musiniga inchwa no tora turonyara abantu babiri batatu baende bachigwaka muno moteko muyamona boitangale aye tangale nchuri era begete suti kimendeka ya rusi na ekwananga tubwati okay oitangale motongitie motongitie arata tabwati kende echa yoka kwenda konyu next Keigamere gajere Keigamere Dorek Ombasa oyo abegete bling tarajika by the no mo solio mu yasano guche na kwete na kwale go jaga mutu orie gente ke li tu jagete no nyero kwa geto mpira erong yako ko teire ndre bona kwana ngo kwani buyamore omwana na rongo ki korunyama wokoro ko pioche omwana uri era mwamorre omorore no ne korot kamwana ngaraka ya sana ka como piro muyana ba kwenda atambe coach sana chinko bicha dore kaitire mwagira chinko bita tafadhali kiongi namba nye ikoja kiongomi kayere kiongongi okay aye bueno I think egetiro no bwate lakini ngeka bakenene aba chiesa chim yobwate njema tena kaiti kiongongi na aje koiregende lakini nene kara kwa ngeli litangani ngora abogoliri bageria so wakera nyarusa loba ngambu ya mona singe njokoleta abana bacha ko chiesa getieke egya kabere inje na roje ngegetieke titojo ko baura lero tigotora batiera mora ira limo next nintu next nintu bono nje ngwakera abana bali anyachuba ngambia mono senge njo mwakolire gasiengia na inde toirane Nyasaye ngambia mono asenge nja tolindire kurutu ateregete gende kensa iga abana bagoitana magoro lakini onda tabune getito nyagitali egine gendo gito koirane Nyasaye ngambia mono egendo kende abana aba bangwaka Mr. Nyaruja onyendi yokubwa etwale go chore timu mapema ebe ya same ekwende bo basi boitangale ward elinde abana bachorwa abuna to abachora iga bachaga umupira obo gakimo batenene mu support kero bago chikoenda se makasi banyora makasi tabwati kende barore bagutama bago chikotara bo sego banyora ngebo bwa tobo kongu igo twasabanga gakia baraiya baba mitomore mutu nande Nyasaye ubanjere mwanyorire emwale gotora elinde tokonya abana abaiga mbuya mono
namba inye. Namba inye to. Bono, namba isatu nere. Oh no. Ete ko namba isatu. Nyamawa coach. Coach ya Nyamawa. Okay. Ki namba ya mo pakejo nyalo gente kana kubwa namba isatu. Please. A talent. Nega toko Nyamawa irenga banyorire. namba isatu banyorire 10,000. 10,000 bagire chinkowe 10,000. Okay. Bono namba ibere. Nyaguku. Ntagete ba awarded my brother. Nanje makwa award number 1. So, endo. Nyaguku. Nyaguku ngai mole. Nyaguku coach. Jagoja. Okay. Oyumro minto. Ronya numet. Mbona kwa umanyire. So nanda bande mbaro. So kwa nango igende kam. Nabakwaniri bari bose bimwachasiri tukoli arero yaiga lyanyachuba mbuyirire buya. Igo twanchiranire ntwakona lyanyachuba. Lakini rende ntonda asabe. Korwari Nyaguku getikiane. Ni fact ingesaregete. SOS ingokorere meteime. Nago sabe enchere watoretaga negetike likendorere abokonyora gwachire gwakwanira asigete kiarosiriu igo tiga tubwatirane ne committee yaringe somo yegoyo igo nero mbuya yatogendia nore yare konyora magosa atukirake lakini ngati na mbareke bise buya mono moigwete mbabwa tigeti lakini namba ibere baba abali mubwate bitingi mogora okay endo hello take this out 15 jere Number 2 15,000 for Nyaguku. Hello keep on next 15,000 timendo sineme tabako na babu tole segeti kiabo waro segeti. Okay. Amboni rianchu. Grandi fanare. Ndagete lianya juba echa yons. DJ. Abantu bali balinge kwako mupira bana. Twarura tambe. Yeka ngai arura tambe. Twarura tambe ya Vikiang ngagete na ereta kere. Twarura tambe sana. Tambe sana. DJ, are you ready? Tia. Meipata? CS lianya chuba. Finali ya bentangani babwire. Nchuocha. Wabekera muziki yoyi. No, rotoganyite. Wenyeji. Ya DJ Mwangusha. Kwanza nayo kwa di kwate basi. Mekata tigaturwe kombe iko yangire. Bono Mekata. Untati mura bekera ngamwarura tambe taribo. Nero. Teyo. Aya. Barura tambe. Ya. Akaigo. DJ Nero ya mfairi lakini rende next time. Mogo twabere sira batero go wasire ndiragate. Batero go Asine sana ketere to kotere ko musali tene kanene. DJ twice of it. Next time oseko mwali abantu bakoleta ebintu.
Akedo Siria Chuba, asante sana. Coach Marcus Monde. Agora tuara tama sana. Tuarurale. Hey. With consultation na abantu kidogo mwatanga December mobugate sinemetinye bere muikaranste. So kera nyarekane we can start earlier nyeko nyarekane, lakini December, this is October. We want that to start in January kera April. So Oyo is a retired teacher, gali kabeire a games master sports Kisiengima. So he understand what sports is. Diria kwana the other day munya koligere ligumure abantu na abaga tanga kitapu nge talent. Nero chikobachi basechino na njema ko baga komba mwali mukana. Mbuyamo na masabiki yonsi muri ga getie Kenya lyanya chuba tuacha moisonde tokaroro mopiro muya. Na rero tuatige gasi tuabwate tuachira tuaberira tuasonjire tuatake notes or the technical aspects tuatumetu tuachire amalieta ntubwate. So now koruga onwards please koromokia a talent ya onyereta arabu tikago tuntube talent ya oga aria tenyora se kororekana. Kwa hivyo I'm very much thankful for the efforts that have been made for all the teams to have played and reached this final. Therefore, foremost, I would like to congratulate the winning team for the match display they have shown us. Tuarori rebuya chitale antinjire gari yanyachuba etimu yanyachuba itakire kokonywa. Igo utagenda mange. Captain or coach na captain. Coach, captain. Muno mogeni tubuye sikateba. Yenesa gwadi tuarure ase team erora ase bwato boregeu eteme gokonya nare tokoboria bamura bonsi bali babwato kogani okuya batoikange batokonye abana baito bagendere mbuya mono ase ogontegerera. Coach asante sana. Keep on trying. Asante sana. Mbegere sesenia. Chini kwa chini tu DJ. Karabago seseni gulia nyachuba. Wa seseni igwa. Weka sauti. Twende sesenia sese. DJ sauti tafadhali. Kiniga. Captain. Okay. Bono. Na promise ti. Mokeroje. Bono captain. No bwate getiro. Egente kumna tada bago ko bana kirika matukabere. Tojeto gatare kasigete nande ke nande bali mo mwa takeira mu manyanga next. Tokebwati. Eketuru ko getwara nya nyagukwego chako kogenda ko twale geti kera batemba bwati geti. There you go. Akini kwanango. Na bakwanire boyerero bya. Ko bakira mbuya mono. Asogo chamwacha kuligere mupiro yegoito. Bono njeri ngana nabo atene elimo. Ntobwate timu ekoro kuikara combined. Ande ntobwati monto goto sponsor. Igo bono nari kukwanera ropa. Anyakora nyare gotokonya na bogo gotokonya. Nara inabwate. Wapi makofi anasema ufadhili tumezungumzia hiyo. Tumeuona. Zapron Singaza DJ. Twende. Weka volume. Okay. Aye, chairman.
Sende machambe. DJ. Aya. Totegerere tu NCP tomoirane nyasaye mbiyamo na seri tukeriga. Totegerere abantu bari nyachuba bonsi pi. Oya. Walimu bwatege komba ali kara turisa kidogo. DJ weka bona gatera kwa kego. DJ. Lianya chuba abachezaji bali nchuga murusie bendera. Lianya chuba abachezaji bali mwezi nchua murusie bendera kwa heshima yenu. Kwa heshima yenu lianya chuba kuja hapa mtoe bandera. Aye, tusuke korwa lianya chuba rusie bendera abachezaji bali babua. Lianya chuba. Aye, captain nakoja nga imwenda leta wachezaji uvuka. Baleta gocha barusie bendere. And plus I kill it on a damn stage, eating my competition like pancakes. Kuja. When mrazi besta Rusie bandera mchezaji uli. Bishana na janjes. In fact I blow my talk it was a lot. Rusie bandera. What you think is up with this rampage? Tokire DJ. Igo. Totegerere torore muna bako rusie bandera bono. Suka bana bali maiga. Abana bali suka maiga. Oye vamos rokanga omo Kenya. Tusimame imara kwa heshima ya bandera tafadhali. Toa. Haya. Kwa heshima kubwa ya Lopat, bandera musianguse chini. Asante sana. Asante sana. Asante sana.